kwa wakati kama vile askofu, baba askofu ameweza kutuelekeza, na ni vizuri tuwe wa tujue kwamba hii sio siku ya siasa ama ya ubabe, ingawaje ukitaka kufanya ubabe pia ni kwa uamuzi wako. Kwa hivyo leo hii naona niko na wajumbe ambao wameweza kuja katika hafla hii, na ningelitaka niwaite kwa kifupi waje hapa, ili manake wamekaa, ni vizuri niwasimamishe hapa. Ningeomba baba askofu, hawataongea, nitawataja, watajitaja majina kwa ruhusa yako. Karibuni waheshimiwa. Tuko na mheshimiwa Injinia Tandaza wa Matuga, tuko na mheshimiwa Onesmus Ngogoyo wa Kajiado North, tuko na Samuel Parasina wa Kajiado South, tuko na mheshimiwa James Gakuya, na tuko na mwenzangu wa Lamu East, mheshimiwa Obo Captain Rider. Kwa hisani zenu mchukue nafasi kidogo, mjitaje. Asanti, naibu wa rais, kanisa, wakaaji wa Lamu. Kwa majina mimi naitwa Ngogoyo ama Onesmus. Mimi ni mbunge kutoka Kajiado North, na tumekuja kumfariji mke pamoja na familia yote ya naibu wa governor na governor wa county hii. Mimi sitakuwa na mengi. Biblia inasema ni heri kulia na wale ambao wanalia. Tumeandamana na naibu wa rais kama wabunge kuja kupeana pole kwa familia yote ya Lamu kwa sababu ya yale yamewapata, na niwaambie Mwenyezi Mungu atakuwa nanyi, kwa sababu sisi tumetembea tu kusema pole, lakini yeye atawaangalia kila siku. Mimi sitazidisha mazungumzo yangu hapo, lakini niseme kama vile naibu wa rais amefika hapa, wakati mtu amekunyisha maji, kifika wakati wake unamnyisha maji. Tunaunga rais wetu mkono, tunaunga naibu wetu rais mkono, na zaidi tunasema mlima isiguzwe. Mbarikiwe. Asante sana naibu wa rais, mheshimiwa Rigathi Gachagua, governor wa Lamu, mama yetu ambaye ameachwa na deputy governor, Madam Stella, na watoto wako wawili na family, mjumbe wa area hii ndugu yetu Mudhama, clergy na waombolezaji wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Asanti. Kwa majina naitwa Samuel Parashina. Mimi ni mjumbe wa Kajiado South, sehemu ile ya Mboseli. Na kwa hivyo tumekuja na naibu rais ili kwamba tulete pole zetu, na naanza kuleta pole zangu na watu wa Kajiado, kwa family na watu wa Lamu kwa kumpoteza deputy governor. Tunawaambia poleni na Mungu awatie nguvu wakati huu mgumu zaidi. Stella, umetutia nguvu pale uliposimama na hata kusema wewe ni mtu wa hapa. Na kwa hivyo watu wa Lamu, mnapopanga governor, naomba usisahau hii family. Naomba uwashikilie, kwa sababu sasa ni wewe umeacha hiyo battle. Mimi sina mengi, ni moja tu nataka tu niseme, niongeze ya kitaifa, kwa sababu tuko hapa Lamu. Nataka kusema kwamba we need to remind some people. We need to remind them that there is a time when the government of Kenya Kwanza was being formed during the campaign of 2022. There is a group of people who never wanted the deputy president to be the deputy president. But the deputy president became the deputy president by the will of God and by the votes of the Kenyan people. We want to tell them, no, any strategy that they are developing of sabotaging the deputy president, or even plotting anything, or bringing in cheap campaign, it will not separate him with the people of the Republic of Kenya. Nataka yeleweke hivyo. The deputy president is not a deputy president by choice. It is he's a deputy president, and he has to complete his term. So any program that they are bringing in, trying to undermine him, trying to show that he cannot work, hiyo story ni ajaba. Hiyo story iendi mahali, na tunawaongojea bungeni wafike. Ama mnangani watu wetu?
Kwa hivyo mimi sina mengi, Moko na Mudhama ni mjumbe anajua kazi, deputy president usistuliwe na mtu. Hizo uoga iliuzogwa inauzuagwa waoga, lakini sisi wabunge wa taifa tuliochaguliwa tutasimama na deputy president, na deputy president endelea kufanya kazi na ufanyie kazi wananchi na usaidie rais, maana watu wa Kenya wana imani na wewe kama truthful man. Naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, point. Naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Governor wa Lamu, Senator wa Lamu, mbunge wa Lamu na wabunge wenzangu, wemelepu wa Lamu, mama ambaye amewachwa na mwenda zake na watoto na familia, na watu wa Lamu, hamjambo. Mimi nimetoka kule Nairobi, majina yangu ni Gakuya, na akilisha constituency inaitwa Embakasi North, na deputy governor aliyotuacha ni rafiki yangu. Hapa Lamu si mgeni, nimetembea mara nyingine na nyingine, na yangu ni kusema kwamba Mungu alituleta duniani wote, na kibali ni yake ya kutuondoa duniani. Yangu tu ni kusema pole sana kwa mama na watoto, lakini tuseme Mungu hatuwezi mkosoa kwa sasa. Yangu nikitaka kukaa ni kusema Governor wa Lamu, pengo imebaki hapo ambayo imewachwa na deputy governor. Naona mama ambaye amewachwa na governor anatosherea. Kwa hivyo ukikonsider kuziba hiyo simu ambayo deputy governor amewacha, tungekuomba mtangulie mama, kwa sababu ameonekana ni msomi na ataweza hiyo nafasi, umconsider ajaza hiyo pengo ili asibaki kwa baridi. Asanteni sana watu wa Lamu, tuko pamoja. Mheshimiwa Rwaida, karibu. Your Excellency the Deputy President, Excellency Governor, and Excellency Deputy Governors, Senators Mulioko, Member of Parliament, all protocol observed. Hamjambo. Mimi nimekuja na mimi kuwa na nyinyi, kuomboleza na nyinyi. Nitoe rambirambi zangu mimi na familia yangu na watu wangu wa Lamu East. Watu wa Lamu East kuanzia Mtangawanda, Pate, Bahamisi, Siu, ntajaja vijiji vote leo. Akufikia hii Faza Ward paka Kizingitini, Basuba Ward vijiji vitano, Milimani, Kiangwi, Mararani, Basuba, na Kiunga Ward, kuanzia Ndau, Kiwayu, Mkokoni, Madina, Kiunga, Ishakani na Dar es Salaam Point. Hao ndio watu wa Lamu East wamenituma niwape pole zao. Mheshimiwa Deputy Governor alikuwa mtu mzuri, alitembea vijiji vote hizo. Na tulikuwa ni rafiki yetu tunayempenda. Kwa ufupi tu nizungumze, tulikuwa marafiki watatu wakati His Excellency Governor alivotuangusha wakati ule. Tulibidi out of crisis tukakaa Malindi, mimi na Deputy Governor marehemu, na Bishop wetu Zabedi alikuwa akija kutembelea, na Wainaina, marafiki wanne. Na 50% ya hawa wanne wameenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumebakia sisi wawili. Mimi naomba Mwenyezi Mungu, nimeingia uoga, wajua hii ni mafunzo. Ni mafunzo, lakini namuomba Mwenyezi Mungu anipe tena nafasi niweze kumaliza kipindi changu hiki ndicho nacho cha Lamu East, niende tena kingine Lamu East inshallah, kisha wakati huo mwingine nirudi huku. Najua nyinyi mnaniita sana, lakini bado niacheni kule, kuna mambo nifanye nimalize. Mimi nawaambia kule Lamu East tukitengeneza, mimi naona kazi ninayoifanya. Tukitengeneza kule Lamu East inakuwa buffer zone ya Lamu West.
Kwa hivyo muniombe Mungu niweze kumaliza na yale dream zetu tuweze kutekeleza inshallah. Na nataka niwaambie hivi wabunge wenzangu wamesema mlima usiguswe, lakini niseme hivi, mimi kuna siku nilisema kuna satellite ya mlima huku, nikabidi nikaitwa nikapelekwa kushtakiwa. Kwa nini nimesema hivyo? Sasa leo nasema tena hapa, mkisema one man one shilling one vote kule, wakumbukeni hao watu wa Mpeketoni. Nyinyi mkisema ni satellite ya kule hakuna shida. Mimi nikisema niliitwa nikasema nikaandikishe statement. Kwa hivyo wako watu wenu, mkisema one man one shilling one vote, hawa pia hawapati matibabu mazuri, hawapati barabara mzuri, na wao wafikirieni. Asanteni. Basi naona mheshimiwa Tandaza hajafika. Ndio tuweze kuokoa wakati. Mheshimiwa Marubu Mudhoni, wewe pia tuko na wewe bungeni, karibu uweze kutoa speech yako. Shukran sana mheshimiwa Mudhama, Mama Stella, familia, Your Excellency Deputy President, Your Excellency Governor, waombolezaji wenzangu, God is good and all the time. Kwanza nitatoa risala za rambirambi kwa familia na watu wote wa Lamu. Kusema ukweli, tumempoteza ndugu na kiongozi ambaye alikuwa anajituma kwa mambo yote. Mheshimiwa Munywa alikuwa ni rafiki yangu, na kila time ananiita pale kwake, tunachinja kambuzi ama kakuku ama tunapanda mandizi. Alipenda mambo ya environment hadi akapata jina akaitwa Wamanyeki. Na Wamanyeki, wale wajui, inamaanisha mtu ambaye ni wa nyasi, mtu wa nyasi, kwa sababu nyeki na Kikuyu inamaanisha nyasi. Lakini mheshimiwa Rafael alikuwa pia ni mtu anachukulia mambo yote very seriously. Alikuwa mtu akiandika Facebook akimtukana anaangalia, akiandika WhatsApp anamtukana anaangalia. Akawa ni mtu ambaye anapenda jamii, lakini akachukulia maneno yote seriously. Mimi nataka niwaombe na niwahimize sisi sote, wakati unakuwa ukiandika maneno pale kwa mtandao, unajua kwamba mtu anasoma, familia inasoma, na maneno haya yanaingia kwa roho zetu. Kwa sababu mimi nikiulizwa, huyu ndugu yangu amelala kwa nini hapa, Mungu anajua hiyo kichwa vile ilikuwa namuuma. Ilikuwa namuuma kwa sababu ya ule uzito, mzito sana, mzigo mkubwa aliubeba katika kichwa chake. Kwa hivyo niseme tuwe ni watu wa kufanyiana subra na kupendana na kuhurumiana wakati wote. Hili kwa sababu hii dunia ni mapito tu. Leo mko na mama yenu Mudhoni, mnampenda, na kesho ninalala pale. Si haki tupotee tukiwa wadogo na tukiwa bado tuko na ndoto zetu. Davis amesema kwamba mama Stella, dada yangu, hebu niwaulize watu wa Lamu, huyu msichana mrembo hivi tunaweza mwacha? Tunaweza acha huyu msichana mrembo hivi? Unajua Munywa alituacha sisi, akaenda akaangalia Lamu East kwa kina Roida, akaangalia hivi hakupata, akaangalia Tana River hakupata, akaenda paka Taita akachomoa kitu mzuri. Hebu pigeni mrembo yetu makofi. Na ujue kwamba kwa roho moja sisi watu wa Lamu tunakupenda. Na pia kama ile kazi yako ya NGCDF unaweza fanywa secondment, hata mimi nitafuatilia pale ndugu yangu Gakuya amechukua. Niseme kwamba Your Excellency the Governor, huyu msichana wetu anatosha kabisa kukuwa Deputy Governor for Lamu County. Anatosha huyu msichana. Mheshimiwa Bishop Katiti anasema tusiongee, lakini sasa itakuwa makosa sana nikikaa chini bila kumrudishia ndugu yangu anaitwa Ngogoyo. Anasema sisi bora tusiguse mlima. Lakini sasa hapa kwetu wewe Ngogoyo, unaona mlima kweli?
Hapa si ni bahari. Hapa si ni bahari. Mimi ninasema, kusema tu kweli. It is very good to have the regional politics the Mount Kenya people are having. But we find ourselves in a position where we are unable to align with the politics of region where our interests, either development or economy, are not aligning. Nyinyi mkisema mheshimiwa Ngogoyo, one man, one vote, one shillings. Iniondole mimi Lamu yetu 1 billion Kenya shillings. Munataka sasa tusaidiane namna gani? Hiyo siasa ichukue pesa yote ipeleke kwenu wapi Murang'a, ipeleke Nyeri, ipeleke Kiambu. Na sisi watu wa Lamu twende wapi? That politics is not aligning. Tunapenda the fact that we are communally we communally share one heritage. In the sense that sisi kama jamii ya Kikuyu tuna vote for the presidential candidate as one team. Yani Mkikuyu mwenye ako Kisumu, Mkikuyu mwenye ako Lamu, Mkikuyu ako Murang'a na ako Nyeri, when it comes to the presidential vote, we vote as a block. And that is why the votes of the Kikuyu community counts. And they count because we vote as a block. That is called communal integrity or communal cohesiveness. But then when it comes to regional alignment and development, Mheshimiwa Ngogoyo, sisi kidogo tunasema hata kama tugusi mlima na nyinyi msiguse bahari. Ama mnasema namna gani? Tuatugusi mlima na wasiguse nini? Kwa sababu sasa siasa ikiwa ni regional, maendeleo ikosekane Tana River, mahali ambao Wakikuyu wako kule Tana. Ikosekane Mpeketoni ambao Wakikuyu wako hapa Lamu hata wamemchagua Muthoni. Ikosekane Garissa where 2.5 million Kenyans of Kikuyu origin are scattered across the country. Mukisema maendeleo yote yende kwa mlima, what is it supposed, what are we supposed to do with these Kikuyus that are scattered across the country? Kwa hivyo it is important we consider all of us, hata kama atugusi mlima, musiguse bahari, na musiguse maeneo mengine, na Kenya yote yendelee vizuri, na hiyo siasa itakuwa ina balance, na tutakuwa na communal integrity, na communal development and regional development. Wacha nisiongee sana, lakini nilisema nitagusa hiyo, kwa sababu we find ourselves in a place where we are caught up na siasa ya mlima. Ilihali sisi hatuko kwa mlima kwa sababu sisi ni Wakikuyu. Kwa hivyo the distinction between communal leadership and regional leadership has to come at a place so that we are able to develop the country in a manner that is aligning with everyone. Mwenyezi Mungu apate kuwabariki kwa familia ya Stella na familia ya Munywa na sisi sote. Nasema poleni sana. Mungu aiweke roho ya Munywa mahali pema peponi. Na munisamehe kama nimekosea kuongea siasa kidogo. Mbarikiwe sana. Asanteni sana. Asante waheshimiwa. Nataka na mimi nitoe pole yangu na mke wangu ambaye yuko hapa, ningelikuomba usimame, na mama yangu mzazi, na mheshimiwa marehemu ni rafiki yangu. Tulikuwa na yeye tangu mwanzo, tumekuwa na yeye hata akifanya harusi Voi, na tumekuwa na yeye katika siasa iliyopita, na tulikuwa na yeye katika kipindi hicho chote cha siasa, na kazi ambayo tumeweza, nia yetu na madhumuni yetu ilikuwa ni vipi wakaaji wa Lamu County bila kubagua dini ama makabila, ni vipi uongozi wa Lamu wa kisiasa unaweza toa mwelekeo wenye kuleta kuinua walio wanyonge na matajiri na watu wote wajisikie ndani ya Lamu wako na haki ya kuishi. Na hiyo ndiyo agenda ya Munywa, na hiyo ndiyo agenda yangu, kwamba sisi sote wakaaji wa Lamu Magharibi ambapo mimi ni mwakilishi tuweze kuwa watu wa kuishi pamoja, watu wenye kuzingatia amani na watu wenye kuzingatia maendeleo. Natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa siku ambazo aliweza kumpatia. Mheshimiwa alipofika pale Nairobi Hospital, bibi yake aliniita nikiwa ofisini na nikakimbia. Na akaniambia tumekuja juzi na Munywa amezidiwa, njoo unisaidie. Nikamuita bibi yangu tukakaa naye pale. Na ikawa mheshimiwa alipozidi kusikia vibaya, bibi yake akaniambia, mheshimiwa wewe muite tuone kama ataongea. Na mheshimiwa alikuwa
ni mimi nilikuwa mtu wake wa mwisho kuongea na yeye, manake aliambiwa mheshimiwa umekuja. Nikamwambia nimekuja mheshimiwa. Na hakuweza kuongea tena, tulikaa masaa 9 na akaenda hospitali, na tumekuwa na yeye hata siku yake ya kuondoka. Nilikuwa nimefika tu hospitalini na familia ilikuwa pale, na niposa nikapata habari hizo. So bila kuongea mengi, mambo ya uhai wa mwanadamu uko mikononi pa Mungu. Ila tu yule ambaye anaweza taka kumsaidia Mwenyezi Mungu, hiyo ni yeye na Mungu mwenyewe watasort out. Lakini sisi kama watu wa Lamu, himizo langu ni kwamba tujaribuni, tufanyeni bidii. Na nataka nikushukuru, nimshukuru Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya wakiwa na naibu wake. Kwa sababu Disemba tarehe 24, ama tarehe 14 mwaka jana, muliweza kutuita pale State House, na tulikuwa na majanga hapa pale Salama na Juhudi, watu wakiuawa kila leo. Na nataka nikushukuru na nishukuru idara ya usalama kuanzia County Commissioner na wale wengine wote vitengo vya usalama, kwa sababu tumeshuhudia kuanzia Disemba paka saa hii hali imekuwa mzuri. Ningeliomba pale ambapo mumeguza na pale ambapo muliguza, muweke tochi yenu hapo hapo ili wakaaji wa Lamu County waweze kuishi kwa amani. Na ninashukuru kwa sababu bila amani hatuwezi kuwa na inchi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, na sasa nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Senator wa Lamu County ili na wewe aweze kuwakaribisha wale senators ama wale ambao wako ambao wanafanya nao kazi. Lakini kwa heshima yako Bishop, unikubalie, manake niko na kipasa sauti, ni watambue mheshimiwa Julius Ndegwa. Pole kidogo Senator. Mheshimiwa Julius Ndegwa, nilikuwa nimemwona huyu ndiye, mpigieni makofi mheshimiwa Ndegwa. Alikuwa mbunge hapa, naibu wa governor, Francis Mugo chairman wa scrap metal. Mpigieni makofi, mnamjua, alikuwa amesimama senator. Na sijui kama kuna kiongozi mwingine ambayo nimeruka, lakini sote na wale wengine ambao waruko wataweza kutajwa. Kwa hayo mengi na machache, karibu senator, na naomba kwa wachungaji muombe sehemu hii yetu. Kuanzia mwaka juzi tumezidi kupoteza viongozi. Tumempoteza aliye county kuwa county commissioner Rono. Tumempoteza Mwangi ambaye alikuwa ana familia hapa, na sasa tunamzika deputy governor. Mungu ana uwezo na shetani hana nguvu. Na kama ako na nguvu, basi angelikuwa amechukua ulimwengu. Lakini shetani hana nguvu. Na kila mtakaye mwenzio mabaya hupata shida ye mwenyewe. Mungu awabariki. Familia ya marehemu Rafael Munywa ambaye ameweza kutangulia, Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigiji, Governor wetu wa County ya Lamu Mheshimiwa Isa Abdalla Timami, PS wetu wa Investments, Mrs. Governor, Her Excellency Mrs. Governor Isa Abdalla Timami, wabunge wote ambao wameweza kujumuika hapa, Speaker of the County Assembly of Lamu, viongozi wa kanisa ambao pia ni miongoni mwetu wakiongozwa na mabishop na pastors wa madhehebu mbalimbali katika sehemu yetu ya County ya Lamu, viongozi wote ambao wamekuja kujumuika katika hafla ya siku ya leo, wananchi waombolezaji wote, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni Waislamu, asalamu alaikum. Asante sana. Mimi ningependa nianze kwa kutoa risala zangu za rambirambi kwa familia ya marehemu Rafael Munywa ambaye ni deputy governor wetu. Niseme pole sana kwa familia nzima ikiongozwa na Stella pamoja na extended family. Niseme poleni sana kwa sababu ya kuondokewa na kiongozi ambayo tulimhenzi sana. Kiongozi ambaye alikuwa anapenda sana maendeleo na umoja wa watu wa County ya Lamu. Niseme tumeondokewa na kiongozi, na ninasema kwamba tuko pamoja na familia wakati huu ambao ni mgumu wa kuendeleza
mambolezi ambayo tunayoendelea. Jana tulikuwa hapa na tukawa na ibada. Kwa hivyo nitaongea tu mambo mawili, lakini kabla sijaongea, ningependa Bishop uniruhusu niweze kukaribisha niko na senators ambao pia wamekuja hapa, na pia niweze kukaribisha PS wetu wa investment ambaye pia ana represent national government hapa, aweze kusalimia na kutoa pole zake. Karibu bwana PS. Asante sana Senator, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, governor of Lamu County, Mheshimiwa Isat Mami, viongozi wote wamefika hapa, familia ya mwenda zake na waombelezaji wote, hamjambo. God is good and all the time. Yangu, Your Excellency, niko na waombelezaji, ningesema kusema maneno machache. Kwanza ni kusema kuondokewa na deputy governor ni pigo kubwa, sio tu kwa familia ya mwenda zake, bali kwangu na pia watu wa Lamu kwa jumla. Na ameacha pengo kubwa, sio kwa familia peke yake ya mwenda zake, bali kwa kwangu na kwa na Lamu kwa jumla. Kwanza ningependa kuleta salamu kutoka kwa waziri wangu Salim Mvurya, ambaye alikuwa yeye alisomea tu hapa Mpeketoni na ametangamana na hii jamii ya Mpeketoni kwa mara mingi, na anasema alikuwa deputy governor alikuwa rafiki yake sana, na analeta pole zake za dhati kwa familia ya mwenda zake. Pili, mimi ningesema mimi kama Gwiji, Your Excellency, hapa Lamu jina langu kwa ground naitwa Gwiji, na mheshimiwa deputy governor aliniita Gwiji Kamau kwa sababu tulikuwa marafiki sana wa dhati kwa miaka miwili, na nilikuwa tunaongea kila siku at least asubuhi au jioni, paka ikafika wakati bibi yangu ilikuwa ananiuliza hiyo namba kweli ni ya deputy governor ama ni ya kitu kingine. Lakini alipochukua hiyo simu akapiga, ilikuwa ni ukweli, alikuwa ni deputy governor, na akamwambia kwamba mheshimiwa Rais Ruto alitupatia zawadi hapo Lamu County, kutupatia PS, the only PS from Lamu County tangu uhuru ipatikane, na kwa hivyo utuachie tufanye naye kazi pamoja. Na kila katika maongezi yetu mheshimiwa mwenda zake alikuwa tu na mambo matatu ambao anapea kipaumbele: vipi tutaleta usalama hapa Lamu County, vipi watu wetu wa Lamu County tutawajenga kiuchumi, na ya mwisho ambao ni muhimu kwake ni vipi tutaleta umoja na kuleta watu pamoja, viongozi na watu wa Lamu, ili to peacefully coexist in Lamu County. Kwa hivyo sisi tunasema we'll make his vision our mission, kuhakikisha ile ndoto yake alikuwa anataka inatekelezeka. Ya mwisho ni kusema Mungu amweke mahali pema peponi, na kutaka familia yake Mungu aipatie subra kwa wakati huu mgumu. Asante sana. Thank you Sam. Begini makofi PS wetu. Ningependa kwa heshima Bishop muniruhusu niweze kukaribisha Senator wa Murang'a, anaitwa Joe Nyoto. Pigieni Senator makofi. Huyu ni Senator wa kutoka Murang'a, amekuja kuomboleza pamoja na sisi. Karibu Senator. Asante Senator Githuku, Senator mwenzangu, mheshimiwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, familia ya mwenda zake ndugu yetu Munywa deputy governor, wachungaji wote wakiongozwa na askofu, viongozi wenzangu na wote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Basi kama alivyosema mwenzangu, mimi naitwa Joe Nyutu, ni Senator wa Murang'a, na askofu Murang'a ndilo jimbo ambalo ama ambamo Wakikuyu wote walichimbuka. Na kwa hivyo nimekuja hapa nikijua kwamba naibu gavana aliyetuacha lazima na yeye pia ako na mizizi kule kwetu Murang'a, manake Wakikuyu wote walitoka kule kisha wakasambaa katika kaunti zingine, na ndio maana nimefika hapa. Ni ruhusu nimpe bibie mwenda zake pole zangu, na mimi nataka nikuhakikishie kwamba hao vijana wako wawili wavulana, mimi najua kwa sababu ya Yesu ndoto zao zitatimia. Semeni amina.
watasoma, wafike kokote walikotaka kufika kwa sababu Mungu yu hai. Na kwa hivyo, jikaze, jipe amani. Mungu akuneemeshe daima dawamu. Mimi sija kuja hapa kusema mengine, ila nimeandamana na mheshimiwa naibu rais ili tuje kuleta rabi zetu kwa hii jamii. Lakini ningetaka nimjibu kwa mapenzi makubwa dadangu Mudhoni ambaye amesema kwamba huku hakuna mlima. Mimi nataka niwaambie kwamba injili ambayo naibu rais amekuwa akihubiri ni kwamba wana mlima waungane. Naibu rais hajawahi hata siku moja, na kama kunaye aliyemsikia anikosoe, hajawahi hata siku moja kusema kwamba mlima uungane, pwani wasiungane. Jibu ni kwamba mlima waungane, pwani waungane, Nyanza waungane, halafu sote tuje tuungane kama Wakenya. Na kwa hivyo nadhani si sawa. Hata mataifa, hata bara huungana. Tuna African Union, tuna European Union, tuna United States of America. Itakuwa ni makosa ikiwa sisi kama Waafrika tutasema tuungane as African Union, halafu European Union watuambie kwamba tunafanya makosa kwa kusema sisi tuungane. Na kwa hivyo muungano tunaotafuta wa mlimani sio muungano wa kutenga Wakenya wengine. Lazima nyumba iungane, ndipo nyumba zote tena zije pamoja. Na hayo mambo ya one man, one vote, one shilling, huo ni mjadala ambao utakuwepo. Wale wanaosema one man, one vote, one shilling watakuja pale bungeni watoe maoni yao. Wale wanaosema 1 kilometer, one shilling watakuja tujadiliane. Wale wanasema one cow, one shilling, tutaungana sote tuzungumzie hayo. Kwa hivyo mwisho kabisa niseme kwa ruhusa ya askofu kwamba ni vizuri kuheshimu wapakwa mafuta. Upako, naibu rais aliyeketi hapa alipakwa mafuta kwa njia ya kuapishwa wakiwa na mheshimiwa rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Jameni, tuheshimu rais wetu William Samoei Ruto na tuheshimu naibu wake Rigiji ambaye amekaa hapa na makosa yake ni kusema tu watu waungane. Hakuna mengine, tuheshimu viongozi wetu ili na sisi tukapate heshima. Nataka nikome hapo na niulize gavana wetu hapa, gavana wa Lamu, hayo yaliyosemwa na walionitangulia kwamba huyu mama muangalie unapofikiria kuleta deputy governor mwingine. Muangalie mipango ifanyike na mambo yaendelee vizuri huku Lamu. Kwa hivyo Mungu na amlaze mahali pema ndugu yetu Munywa. Asanteni. Thank you. Asante sana, mpigieni makofi Senator wa Murang'a. Wa mwisho kabisa atakuwa ni mheshimiwa Kate Waruguru. Pigieni makofi mheshimiwa Kate Waruguru. Hallelujah. Bwana sifiwe. Ngai ni mwega. Na hindi ciothe. Asalamu alaikum. Asante. Bishop wetu wa ACK, Malindi Diocese, wachungaji wote wa kanisa la ACK, waliomo hapa. Ndugu yetu Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya. Mama Stella Munywa, mama mjane, pamoja na watoto wako wawili na familia. Governor mpendwa, Governor Isa Timami na mke wako, the First Lady, mabibi na mabwana, hamjambo tena. Nichukue nafasi kwa wepesi kusema pole kwa Stella, nikimwangalia naona ni msichana wa marika yetu, na nimepigwa na huruma sana nilipoona ile news ya kwamba ndugu yetu governor, deputy governor ametuacha. Nimeona madeputy governors hapa kwa wingi, tunasema asanti kwa kusimama na mtoto wetu. Ndugu wa Lamu, makabila yote na tabaka zote, naomba mjawe na nguvu kwa sababu Kenya ilipopata uhuru na tulipopandisha bendera yetu, na pia ile wimbo uliotoka kwa ile community ya Mijikenda, tunasema ile Kenyan anthem,
tuliamini ya kwamba Kenya imeshikana na adui wa Mkenya, si kabila la jirani aliye kando na wewe. Tabia ya Wakenya imeletwa pamoja na majukumu yetu ya kuweza kujenga taifa la Kenya na kupigana na umaskini. Ndugu wenzangu, naomba tu kwa heshima Bishop nitaje juu ya sheria tuliyoiona kule bunge, ile inaitwa Church Organization Bills. Nikiuliza kwa heshima dadangu Mudhoni na Captain Obo ambaye ni mama mchapakazi kutoka kule Lamu East, tafadhali msimame kama wanawake. Siku hizi nikimsikiliza dadangu Mudhoni, karibu kidogo anatenga yeye ni nani na ametoka wapi, tabia, utamaduni na mambo ambayo inatuelekeza kwa jamii. Aliyebaki sasa ni kanisa. Tunataka kanisa mchukue nafasi yenu bila kushurutishwa na serikali, kwa sababu kanisa mnazijenga kwa wafadhili wema. Na kwa hivyo ile isolated case ya Shakahola isiweze kutumika na yeyote, awe ni waziri ama awe ni nani, kukuja kuleta utoza ushuru ama tabia za Zakayo kwa makanisa yetu. Kanisa iruhusiwe itembee kwa uhuru. Mwisho kabisa niseme hivi, vile ndugu yangu senator alivyosema, wale mnatusikia tukiongea kule mlimani, bahari na wapi, sisi wote ni wa Kenya. Lakini tuambiane ukweli, siasa sio kanisa. Siasa si ACK, si APC kwa heshima mingi. Siasa ni ya kila mtu. Uza soko yako, mwingine auze yake. Ndio ndugu mpendwa Isa Timami, tulipokuja hapa tukaporomoka hapa hata tukiwa na chama ya UDA, gavana wetu hakupata kitu. Gavana pia wa Jubilee hakupata. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Isa Timamu akapita katikati yao kama Musalia Mudavadi na amekalia kiti ya gavana siku ya leo. Kwa hivyo mimi nauliza, tunaangalia factors mingi kwa maneno ya Division of Revenue Bill, kwa sababu sitaki raia wapotoshwe. Kuna ile formula ambayo iliwekwa miaka mitatu iliyopita kule Senate. Na saa hii muda imefika. Senator Githuku, Senator John Nyoto na wale wengine watarudi kwa Senate. Waangalie Lamu County. Kumekuwa na rural urban migration. Kuna watu waliotoka county zingine wamekuja, shida zenu, poverty index, maneno za wamama na shida ambazo mnapitia. Kwa hivyo hiyo ndio inaelekeza ugawaji wa fedha. Kwa hivyo muweke gavana wenu mbele, viongozi wenu mbele, na sisi tukisikia sauti ya Lamu tutapiga makofi, kwa sababu tunaelewa mumetushika vizuri hapa mashinani. Kwa hivyo gerekia dwa nyumba, mutikederio meme itae na kureire. Mokaino kama kimenyaga atere kwa gai. Ate niende musiaro etako ajikwa wa ruguru na gotie mudo tare gwake na gotie mudo tare nyina. Niende awo ile jarirwa kirima. In fact governor, ningeomba kama nilizaliwa hapa, mambo yangu ingekuwa mzuri. Ile mlima iko na joto, ile shida iko huko. Inatokota kutokota. Kwa hivyo Bishop, kaa hapa na usiletwe Murang'a, kama hapa utaishi maisha mingi. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi tushikane wote. Kama wale watu wengine wanashikana, kama Raila hako kwa serikali, yani hako kiti ya high table, saa hii ni state project ya kwenda African Union. Alafu nyinyi mnaambiwa hapa msikae vizuri, mkae salama na tutabembeleza huu governor. Nishamtumia first lady. Huyu Stella akae na yeye vizuri, hiyo miaka bwanake alibakisha amalize safari, ampanguze majonzi. Ama tuasemaji? Wangapi wanasema Bishop aombe hiyo maombi iende direct? Hebu nione. Lamu oye, mumesema mama Stella, governor muangalie kwa macho ya huruma. Wanawake nyinyi ni wenye huruma. Wacha nisikie nduru ya Stella, deputy governor incoming. Na wacha niulize, kwa nini raia mnapenda kudanganywa? Bishop akisimama kuhubiri, mnainama hivi. Mkiitishwa sadaka, mnainama hivi. Mkiitwa mchango kanisani, mnainama. Mkisikia siasa, macho kodokono, meno nje, mnacheka mpaka mnamaliza. Mnapenda kudanganywa sana. Saa ile mnadanganywa, mnacheka na mnamaliza. Lakini Regadi Wagashagu akisimama awaambie ukweli, mnaanza kukunyata hapo mkikasirika. Wewe bwana Regadi, ongea ukweli. Maombi ya hawa bishop, kwa sababu mke yako ni mchungaji, ametembea hapa na tumefanyia hii siasa. Tumetafutia hii serikali ya Kenya kwanza viti. Hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Mudhoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Mudhama, na kuangalia wewe ni ndugu yangu.
tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa tunapeleka nyumbani mapema. Si ni kweli? Tumekubaliana hivyo Lamu. Lamu oye! Rigathi oye! William Ruto oye! Mtakubali mabroka ingie katikati ya Ruto na Rigathi? Walikuwa wapi tukitafuta kura? Sasa hii ndio wako na mashauri mdomo mrefu. Naomba Bishop nisamee, asanteni. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Rais, ningependa kusema ya kwamba mheshimiwa Naibu Rais, na kumbusho kwamba kuna mheshimiwa Tandaza. Mheshimiwa Tandaza, pole sana, ulikuwa umesahaulika. Karibu. Pigieni mheshimiwa kutoka Kwale makofi anapokuja. Asante, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigiji. Your Excellency, the Governor, Lamu County. Mgeni wa heshima kwa siku ya leo ambaye ametuleta hapa, ambaye amelala pale lakini akiwakilishwa na Mama Stella ambaye tuko naye. Zangu ni rambirambi za dhati kwa yaliyotokea. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwa haina makosa. Yeye ametangulia, sisi tuko nyuma yake, hatujui ni lini. Na letu iliyobaki ni kumwombea mwenda zake, Mwenyezi Mungu aweze kulaza roho yake mahali pema peponi. Pengine nizungumze neno moja ambalo Senator wa Murang'a amelizungumza juu ya ugavi wa pesa, kwa sababu sisi tunakaa kule bungeni. Ningemwomba Senator na wengine, formula ziwe nyingi. Mimi tuanze na ile formula ambayo ilikuwa imetumika, kwamba kuna sehemu ambazo zimenyanyaswa kuanzia Kenya ipate uhuru. Tunajua kuna sehemu ambazo kutoka Kenya ipate uhuru hazikupata haki yao. Kwa miaka yote Lamu ilikuwa na only 100 meters of tarmac hapa witu, na Senator anajua wa Lamu. Ni miaka iliyopita ndio tukaweza kupata lami hapa Lamu. Kwa hivyo kwanza, Senator wa Murang'a, utusaidie tuweze kupatiwa mgao wetu wote ambao tulikosa kwa miaka hiyo ya nyuma, ili tuwe sawa, alafu sasa ndipo tuweze kuongea formula zingine. Otherwise tunakubali kwamba kuna wengine walinufaika kimbele na wako mbele, na ni serikali zilizotangulia. Tafadhalini na sisi pia msiendelee kutuweka nyuma. Kwa hayo machache yangu, natoa shukrani na rambirambi zangu. Mwenyezi Mungu atusaidie hapa duniani na kesho tukienda ahera, amin. Makofi mazuri kwa mheshimiwa. Basi yangu tu mambo mawili peke yake nimalize, niweze kukaribisha Deputy Governor, Chairman, Representative. Mimi nataka niseme tu mambo mawili. Ya kwanza, mheshimiwa Naibu Rais, tarehe 26 mwezi wa pili mwaka huu, wewe pamoja na Rais wa Jamhuri ya Kenya mheshimiwa William Ruto mulikuja katika ukumbi huu ama katika uwanja huu, tukiwa na interdenominational prayers, mukaja na mukaweza kujumuika pamoja na wananchi wa kaunti ya Lamu kuweza kushukuru na kusema asante kwa sababu ya kuchaguliwa na kushukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na bishop, imams na watu wote hapa tabaka mbalimbali, sisi tunaishi kama ndugu, kabila zote ziko hapa Lamu. Tukafurahi na mukarudi Nairobi. Mheshimiwa Naibu Rais, unajulikana vizuri katika Jamhuri yetu ya Kenya kwamba wewe na rais tarehe 9 mwezi wa 8 2022 mulichaguliwa kama rais na deputy wake. Sisi tunajua hivyo, na niseme ya kwamba wewe Naibu Rais unajulikana kwamba umezunguka sana katika Jamhuri yetu ya Kenya. Na kushukuru siku ya leo kwa sababu ya kuja kushirikiana pamoja nasi tuweze kusindikiza our deputy governor. Unajulikana kama msema ukweli. Hiyo ndio jina ingine lako, a truthful man. Na mimi nataka niseme hapa Lamu, mimi ndio truthful man wa hapa Lamu. Na leo hii nitaongea ukweli kama vile Naibu Rais unaongeaga ukweli. Niongea ama nisiongee?
Mheshimiwa Naibu Rais, mlikuja hapa na President na mkatuambia mambo mazuri sana. Mimi nataka niseme kwamba mimi kama senator wa kaunti ya Lamu ambaye anawakilisha watu wa jamii zote, wananchi hawa wa kaunti ya Lamu wamenituma kwako wewe Naibu Rais kama principal assistant to the president, kwamba kuna mambo ambayo hayaendi vizuri na lazima niyaseme hapa leo ili wananchi wote wasikie kama vile wamenituma ndivyo nimesema. Number 2, wewe pia Naibu Rais uweze kufikisha huo ujumbe kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu wananchi wa Lamu wamekasirika. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Rais, ulipokuja hapa pamoja na Rais, kuna mambo tulikuomba na tukakwambia sisi kama wakazi wa kaunti ya Lamu tumepitia shida mingi tangu uhuru miaka 61 iliyopita. Watu wa kaunti ya Lamu wamepitia shida na matatizo mengi sana, moja wapo ikiwa kubaki nyuma katika maendeleo katika jamhuri yetu ya Kenya nzima mahali ilipo. Number 2, katika mambo ambayo saa hii wamekasirika kwa sababu yao ni mambo inaitwa revenue allocation, ama ugavi wa rasilimali za kutoka national government kuja katika county government, ambayo saa hii imeletea hawa wananchi shida na wamekosa maendeleo, na wamesema kwamba lazima niweze kuwasilisha jambo hilo kwako Naibu wa Rais, umweze kumwambia Rais. Jambo la kwanza, ulipokuja hapa tulikuambia kuhusu barabara zetu, na tukakwambia tunashukuru serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, waliweza kututengenezea barabara kutoka Gamba ikaja mpaka Mkoe Jeti. Na tukashukuru kwa sababu tulienda sisi kama delegation ya leaders, tukamkuta president na akatupatia, the former president. Tunashukuru kwa hiyo, kwa sababu ya the current president was the deputy president by then. Mlipokuja hapa tukakwambia kwamba kuna barabara zetu ambazo ni za jadi na ziko na shida sana. Barabara moja kati ya rais alisema kwamba itashughulikiwa katika muda wa wiki 3. Ni barabara ya kutoka junction ya Polytechnic Mapenya mpaka Mkunumbi. Alituambia kwamba hiyo barabara akirudi Nairobi after 3 weeks hiyo barabara itaanza kushughulikiwa, na mpaka leo hiyo barabara haijawahi shughulikiwa. Wananchi hawa wametoka Mapenya, Mkunumbi na kuingineko, wamebidi wazunguke njia ndefu sana wakiaccess Mpeketoni Town kupata huduma zao. Hilo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais limekasirisha hawa wananchi, na lazima Naibu Rais lazima niseme. Jambo lingine, nataka nikuambie ukweli kwa sababu mimi ni truthful man hapa. Watu wa Kera wameleta ufisadi kutoka Coast Region, wameileta hapa kwetu Lamu. Ukikuta zile barabara zinatengenezwa hapa, maramu inamwagwa hapa, ingine inamwagwa pale kidogo, after 3 days hakuna barabara, wananchi hawezi kuaccess mahali wanaenda kwa sababu barabara inatengenezwa vibaya. Ufisadi umekithiri hapa kaunti ya Lamu kwa sababu ya viongozi fulani ambao wanashirikiana na watu fulani kufanya ufisadi, ati ni barabara wanatengeneza na hakuna barabara wanaunda. Barabara nyingi sana feeder roads huko zimetengenezwa na Kera na Kura, hakuna access, huwezi kuendea hiyo barabara kwa sababu ziko na shida. Tuko na barabara moja hapa ambayo inatoka hapa Lake Kenyatta kwenda mpaka Uziwa Junction. Barabara hiyo wafisadi walikuja hapa, nimepeleka hiyo malalamishi mpaka kwa Kenya Anti-Corruption Commission, nao pia wamehongwa. Saa hii barabara hiyo ilitumia 19 million na saa hii hakuna barabara, watoto hawezi kuaccess wakienda shule. Hiyo ni ufisadi wa hali ya juu, na lazima Naibu wa Rais hiyo jambo ishughulikiwe, kwa sababu kusema ukweli sisi tumeumia. Tuko na barabara yetu pale Gamba. Wakati Gamba barabara iliharibika, tuliweza kuambia waziri na akatuhakikishia kwamba hiyo pesa iko. Baada ya siku 3 siku 4 contractor alikuja akatengeneza kama temporary measures. Saa hii tunapoongea, mvua ikinyesha, hautaweza kuaccess Lamu from Malindi ukuje hapa Lamu, kwa sababu hiyo barabara saa hii haiwezi kupitika na contractor ameondoka, ameenda zake, tumeachwa wapweke kama ambao hatuna serikali. Jambo hilo lazima Mheshimiwa Naibu Rais mimi niliseme, kwa sababu mimi nimechaguliwa na hawa wananchi kuwasilisha shida zao na matatizo yao. Mheshimiwa Seneta, tuangalie masaa tafadhali. Asante Bishop. Ya mwisho Mheshimiwa Naibu Rais, hapa kaunti ya Lamu ndio mpaka saa hii
61 years since independent, ndio mahali ambapo over 50% ya mashule bado ni za udongo. Ukienda shuleni unakuta mashule ni za udongo, watoto wetu waweze kupata access ya education kwa sababu saa hii hiyo mashule haijatengenezwa, tumeachwa nyuma, tumesahaulika kama watu wa Lamu. Lazima tuseme kwa sababu president wetu wa Jamhuri ya Kenya anasemaga most of the time that education is the greatest equalizer in the history of our time. Saa hii tuko under CBC program ambao tunataka watoto wetu wa kaunti ya Lamu waweze kucompete na watoto wa developed counties zingine hapa Lamu. Kama wao watoto wanatembea katika shule za matope, watasoma lini? Elimu ya Lamu itainuka lini? Tutaendelea lini kimaisha kama bado tunaendelea kubaki nyuma? Jambo la mwisho, maji hapa kaunti ya Lamu ndiko mahali ambapo kumebaki kabisa nyuma katika mambo ya project za maji. Hao wananchi ku access maji inakuwa ni shida. Ukienda Witu hakuna maji. Na pia vile vile niseme hiyo project ya maji, juzi kuna project imepatiwa hapa 48 million hapa Witu. Ufisadi umefanywa, saa hii tunapoongea hiyo fedha zimefujwa na hakuna kazi imeendelea. Hiyo pia nitaambia kwamba Kenya Anti-Corruption waweze kuinvestigate hiyo project kwa sababu ni mambo mbaya ambayo saa hii tunatuwedu kuruhusu. Jambo la mwisho ni mambo ya stima. Stima ni jambo ambalo pia sisi tumebaki nyuma. Serikali lazima ituangalie katika mambo ya kuona kwamba stima zetu ama last mile connectivity zimeweza kuwekwa kwa mashamba na kwa vijiji na mashule katika wananchi wa Lamu waweze kuwa kama wananchi wengine wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Naibu Rais, watu elire adwa yoka maroga tairi ya liriko noge tuira magi kona dhena ogo ogo karo ebafu ukaumana dhafuni nigezo mate hivye. Leo umekuja Mheshimiwa Naibu Rais, sisi tuko nyuma yako na tunasema kwamba hawa wananchi wa Lamu lazima waangaliwe. Hiyo kilio ambayo nimesema, tafadhali waweze kushughulikiwa ili mambo yao yaweze kuingia katika limelight ya serikali ya Jamhuri ya Kenya. Mambo ya one man one shilling, mimi hiyo Mheshimiwa Naibu Rais ninakwambia, hiyo hapa Lamu tumeongea na hawa wananchi na tunashughulikia. Juzi ulianzisha mambo ya kumwaga pombe. Mimi nilikuwa katika mstari wa kwanza kumwaga pombe hapa. I am the only leader ambaye alichukua mtungi akamwaga pombe hapa kaunti ya Lamu. Kwa sababu hawa vijana wetu, watoto wetu walikuwa wamepotelea katika mambo ya pombe. Mheshimiwa, tafadhali tuko kwa mazishi. Malizia tafadhali. Naibu Rais akanisupport tukamwaga pombe. Sasa vijana wameanza kufanya kazi mzuri na tukamekubaliana kwamba hapa lazima tuongeze population. Ama hatukubaliana hivyo? Hiyo mambo ya one man one shilling nimesema izuriwe kidogo. Hapa tumejipanga Lamu na saa hii tutaongeza population, tutakuwa wengi, na tukiwa wengi bila shaka najua kwamba hiyo one man one shilling ikikuja tutakuwa pa, bado sisi tuko katika paa. Na nimesema kwamba kama vile mradi wangu ule wa Gedhuku project mnaujua. Saa hii wakati nipo kwa nafanya campaign kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mmefanya, nikikutana na mama mjamzito nikiwa nikiomba kura nilikuwa nampatia 500. Sasa hivi vile nimekuwa senator, ongeza 1000. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa, thank you very much. Mheshimiwa, chema cha jiuza kibaya cha jitembeza. Asante. To say a lot. Asante sana. Naomba nichukue nafasi nimkaribishe naibu wa gavana, chairman wa governors council, aweze kuendelea kutoka hapo. Na nasema pole sana kama nimeendelea sana, nilikuwa ni mambo hawa wananchi nawasilisha kwa naibu wa rais. Karibu deputy governor. Asante, mpigieni makofi deputy governor. Thank you. Asante. Familia ya my brother His Excellency Raphael Munywa Dongo wakiongozwa na Madam Stella and the siblings Jesse and Joseph, His Excellency the Deputy President of Republic of Kenya Rigathi Gachagua, the Governor Lamu County Isatimami, all the political leaders with us today, the senators and the MPs, all the deputy governors with us siku ya leo, kanisa tukiongozwa na bishop, wananchi wa kutoka Lamu East, Lamu West,
God is good. And all the time. Asanteni sana. Mimi nitakuwa mchache wa maneno. Mimi kwa majina hivyo umesikia naitwa Ruben Kamure, Deputy Governor wa Laikipia County na pia Chairman wa Deputy Governor's Caucus. Nitayapeleka muda haraka haraka na nitaomba hii nafasi kabla sijaongea niite all the deputy governors with us today. Wakuje hapa, Bishop, I'll be very fast kwa heshima ya ndugu yetu. All the deputy governors present, please njoni hapa ndio tuweze kumaliza. Bishop, Your Excellency, Deputy President, jana kwa kumwombeleza rafiki yetu tulikuwa wengi. Hata leo siku ya leo tuko wengi ndio tuweze kushikia na ndugu yetu. So kwa haraka sana nitamuomba tu tukitulia Deputy Governor Kilifi ataongea alafu na mimi nimalizie. Nitaanza kwa hapa hivi Deputy Governor from Machakos County, Francis Mwangangi. Madam Philomena Binea, Deputy Governor, Trans Nzoia County. Sorry. So wacha kila mtu ajisemee jina alafu tumalize. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Mheshimiwa makamu wa rais, kanisa, governor, viongozi wote, mama ambaye ameachwa, wacha nilete rambirambi zangu kutoka kaunti ya Kwale. Na mimi naitwa Mwe Excellency Chirema Kombo. Tuna uchungu kwa sababu huyu aliyelala ni wetu. Huyu aliyelala ni wetu. Na ndio maana tumeomba hii microphone angalau tuweze sisi kwa vinywa vyetu kumwambia ndugu yetu alale salama. Basi naitwa Deputy Governor Robert Komole, the Deputy Governor West Pokot County Government. Asante. Tafadhali wacha nitumie hii protocol. Deputy Governor Tana River Ari Loka, Deputy Governor from Kiambu County Rosemary Kirika, Deputy Governor from Nairobi County Njoroge Moshiri, Deputy Governor from Taita Taveta Christine Kilaro, Deputy Governor from Nyeri County Kinanire Waloe, Deputy Governor from Mombasa County Francis Doya, Deputy Governor from Saburu County Gabriel Renegwesi, Deputy Governor from Elgeyo Marakwet Professor Grace Cheserek. Kwa hao wote nitapatia Deputy Governor Kilifi Flora Chebure aweze kutoa message yake alafu na mimi nimalizie. Asante sana chair. Kwa wana Lamu wote ambapo siku hii ya leo tumefika hapa, nikisema kwa ndugu zetu Waislamu asalamu alaikum, na ndugu zetu wa Kristo asifiwe Yesu Kristo. Amen. Mstahiki naibu wa rais Rigathi Gachagua, governor wa Lamu County wana mstahiki Issa Timami, na itifaki zote, lakini nikijua kuna clergy hapa, my bishop, bishop wangu Ruben Katite, na wakazi wote. Mstahiki ni ruhusu niseme ya kwamba kivumacho baharini ni papa, lakini wengine wapo ndani ya mji wa Lamu. Ipo sehemu ya Mijikenda, na nikitoka bila kuwasalimia itakuwa si sawa. Amidzi similani. Hai, unalomba mazo. Na gomai, nataka wakati huu niseme ya kwamba napeana rambirambi zangu binafsi na familia yangu kwa mwenda zake His Excellency Munywa, na kwa dadangu familia, dadangu Stella na familia yako, tuwe pole sote. Mungu aliye mfariji mkuu
amimine faraja zake kuu za kipekee katika familia hii. Pili, nipeane rambirambi zangu na za mstahiki gavana wetu Gideon Maitha Mungaro, ambaye Gideon Maitha Mungaro ninaposimama hapa na msimamia kama chair of the jumuiya za kaunti za Pwani ikiwemo magavana sita. Nitambue ya kwamba kuna wale magavana sita na hata naibu gavana ambao tumekuwa tukifanya kazi sako kwa bako tuhakikishe agenda za mwanapwani zinazingatiwa, ambapo wamejitambulisha. Hebu jumuiya za kaunti za Pwani DG simameni, mujue ya kwamba simameni tafadhali, JKP, kwa sababu ya munywa tumesimama pamoja kuweza kuzingatia mambo ya agribusiness. Manake ndani ya Pwani tunasema there is no green without blue. Tukizungumzia mambo ya agriculture na mambo ya uchumi samawati. Niki echo uongozi wa magavana wetu hapa Pwani, local leadership ambao wote sita walishikana wakaenda kule Italy ili kuangalia mikakati ya Go Blue, ambapo naibu wetu huyu tumekuwa pamoja kwa mambo ya collaboration. Mimi niseme jamani, tumepoteza kijana mheshimiwa ambaye ametuweka pamoja, tukijua ya kwamba chochote tunachofanya katika jumuiya yetu tunasema Mungu mbele. Mungu amekuwa kielelezo mbele yetu na sisi tunamwenzi. Nikimalizia namwambia dadangu Stella, Mungu aliye juu mbinguni amimine faraja zake kuu za kipekee. Zaburi ile ya 46:5 inasema Mungu akiwa katikati yako hutatingisika, kila uchao utakwenda kutiwa nguvu. Mstahiki naibu rais, ndani ya jimbo letu la Pwani tuna manaibu gavana wawili ambao ni wanawake. Kuna yule wa Taita ambao ni wakuja, ambao ana Christine, na mimi ambao ni Mngaro, mstahiki Mbeta. Nasema nikiunga mkono, wacha tuende na hili gurudumu, tumchukue dada yetu Stella tuweze tukumaliza na yeye kipindi hiki. Kwa hivyo tuwakuruhusu watu wa Lamu tushike dada yetu, tuwe pamoja ili tuendeleze jumuiya zetu za kaunti. Mungu awabariki na wazidi kuwatendea mema. Asante sana. Asante sana. Nikizangatia itifaki ambazo tulikuwa nazo, the Deputy President of Republic of Kenya, mimi nachukua hii nafasi pia kusema pole to the family on an individual capacity, familia yangu, and also the Deputy Governor's familia yote. Niseme leo tumepoteza kiongozi ambaye tulikuwa tunampenda. Wakati tulikuwa tunasema, na nilikuwa nimeona familia hapo, he was a family, nimeona kabisa alikuwa family man. Ni kiongozi pia kwa county, he was a dedicated servant. Kiongozi ambaye pia, wote viongozi ambao wameongea, a true leader who was a patriotic, lakini kuna moja ama mbili ambayo that was very passionate with him. Kiongozi ambaye alikuwa anataka jamii zote ziweze kushikana, kusikuwa na ukabila, jamii zote ziweze kukua pamoja. Rafael ambaye tumembraza hapa leo, kiongozi ambaye alikuwa anataka a peaceful nation, a security press, ambapo kiongozi wote secure press, hiyo ndio Rafael alikuwa anasimamia. Is a true leader, is a dedicated leader ambaye tumempoteza leo. Kiongozi ambaye alikuwa anatetea devolution, wakati tulipata ugatuzi, devolution ndio ilikuja kutuwezesha iweze kuleta maendeleo mashinani. Bwana Rafael ametupigania kwa devolution, kwa maneno ya agriculture na hizo zingine. Mimi nataka kuchukua nafasi pia kumpa shukran Governor Isa Timami. We are with you at the hospital all through. You stood with my brother to ensure any support we needed from you, we were able to get it. Either financial, prayer, we say thank you so much to you. To the Deputy Governors Forum,
wote nasema shukran kwao. We stood with our brother. The family itself, hakuna siku tulienda kwa hospitali tukakosa. They did their part, naye Mungu watuwezi mtuwa makosa. We pray for him, we continue encouraging the family, kwa sababu hiyo tu ndio jukumu imebaki kwetu, ku support the family in prayers as she steers on the next part. Nimalizia niseme, the Deputy President of the Republic of Kenya, we love you. You are part of the first leader kutuma condolence message na kupiga simu kutu encourage. You have stood with us all through. Na pia, umekuwa kiongozi, amekuwa kitetea ile ambayo tunasema kwa inchi. We must have a unified country. Uko mimi nimetoka mlima, sisi tumesema mlima ni moja. One block, so that at least hata tukienda kwa wale wengine, nyumba yetu inaongea with one language. The Deputy President of the Republic of Kenya, kama vile nimesema hapa tu, Governor Isa Timami, you really respected, you stood with our governor. Na viongozi wote, ulikuwa umerale wote, behind Rafael Munywa, ndiyo kiongozi Rafael Apeo Leshima. All what we are requesting, the Deputy President of the Republic of Kenya, viongozi wote, razima tuheshimu leadership. The President, the Deputy President, na viongozi wote waheshimu. Kila mtu akona kazi yake. That is what our Deputy President stands for. That is what all the leaders should stand for. And that is the message I would request. Viongozi wote ambapo tuko hapa kwa hii dunia, it does not cost anything to respect. It does not cost anything. Wakati sisi wote tumeungana ndio tuweze kujenga jamii moja ambayo inaitwa Kenya. Na pia all communities to speak with one voice. Mimi sitapitisha hapo, you are tu kusema, our brother, His Excellency, Rafael Munywa, may he rest in peace, we loved him, and may his legacy continue forever and ever. Na pia tumuombe, ata wala wameachwa, with that beautiful message, unified country, respective country for all of us. Sasa, mimi saizi nataka kuchukua juku moja, ambayo kiongozi Rafael, ambayo alikuwa naifanya for the last 2 years, kuenshua, amemuheshimu, amemuongoza, Governor Timami, Governor Timami ambayo nimesema vizuri, not only kukua tu governor, alimweza kumuongezea other responsibility kwa Rafael. Akampea kazi environment, akampea kazi zingine za ICT, na maneno ya coordination of public service. Mimi sasa nataka kuchukua hiyo jukumu ambayo my brother Rafael Munywa angefanya, nichukua kwa nafasi hii kwa heshima zaidi, nimuite Governor Isa Timami Lamu County, ukuje uweze kuongea na watu wako wa Lamu County as I deliver this condolence message to the family. Asanti, Governor Isa Timami, karibu, na tunakuheshimu sana for the job well done and also taking care of our brother. Asanti. Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua. Viongozi wote walioko hapa. Your Excellency, the county government has two arms. Iko executive, iko na legislature. Na I will get into trouble ikiwa sitapatia speaker wangu ambaye uko hapa amkue akimaliza niendelee na program. Mheshimiwa Speaker, Honorable Azhar. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, Your Excellency, Governor of Lamu County, Isa Abdalla Timami, and all other leaders from the political
angle and from the religious angle. Before saying anything, I would like, because you know, Assembly, we are about 70 of us, the family of the County Assembly. And this great man who is lying down here today, he was one of us. So I would like to call upon Deputy Speaker Paul Kimani. Only two of us, Kimani will just salimia, then I will give a small condolence message and give back the mic to Asante sana, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Governor, viongozi ambao ni wa kitaifa ambao tumeongozwa na naibu wa rais, pamoja na viongozi wote wa county, tukiongozwa na governor, kanisa, na wote ambao wote tumeweza kuja kuomboleza. Hamjambo. Yangu, kwanza kabisa ningependa kutoa pole zangu na familia, na hasa watu ambao nawakilisha katika wodi ya Mkunumbi, kwa sababu ya kuweza kuondokewa na rafiki yangu. Na kwa sababu ya wakati, mimi na Munywe, kama vile governor amesema pamoja na speaker, alikuwa rafiki wangu wa karibu. Na nakumbuka mwezi wa nne mwaka jana, wakati ulipokuwa na matatizo ya kuingiliwa na majangiri na watu kuweza kupoteza maisha sehemu za Juhudi, sehemu ambayo nawakilisha. Aliweza kutia jitihada kubwa hasa katika kuweza kumweleza governor yale anayoendelea. Tuliweza kukaa naye usiku mchana pamoja na idara ya usalama hadi mwezi wa Disemba, wakati ambapo yale ambayo tulikuwa tumenuia kufanya kuweza kuziba yale mianya ambayo tulikuwa nayo, tukaweza kuziba na hali ya usalama ikatulia katika eneo letu la Mpeketoni, hususa zaidi sehemu za Juhudi. Kwa hivyo ningependa kusema alikuwa ni mtu ambaye anatujali. Ya mwisho, sitosahau pia kumshukuru Mheshimiwa Governor, kwa sababu Munywe alipokuwa amegonjeka, amelazwa Nairobi Hospital, tuliweza kumtembelea kama Assembly, na bili ilikuwa ikipanda kila siku hata ilipofika zaidi ya milioni 14. Na familia kupitia kwa mke wake Stella wakawa pia wanasuasi. Mimi niliweza pia kumuliza Mheshimiwa Governor aweze kusaidia, na kwa uhakikisho Mheshimiwa Governor akaniambia kwa sababu ni naibu wake ataweza kusuluhisha hilo tatizo. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor, ningekushukuru kwa sababu ya kuweza kutimiza ahadi, na yale ambayo ningekuomba kwa sababu mke wa Munywe amebaki, tuweze pia kumsaidia kama serikali ya kaunti ya Lamu. Asanteni sana. Asante deputy. Yangu yatakuwa machache, japokuwa kumezungumzwa mazungumzo mingi sana hapa, mambo ya mlima, mambo ya bahari, lakini kile kilotuleta sisi leo hapa ni kuja kushirikiana na familia ya marehemu ili kuweza kumpatia safari yake ya mwisho kwa heshima na upendo ule ambao yeye alikuwa nao wa Lamu County, sio upendo wa jamii fulani. Kwa hakika, ikiwa ni kuongea kuhusu Deputy Governor, tunaweza ongea Your Excellency the Deputy President, hata mwezi mmoja haiwezi tosha. This great man here, agenda yake kubwa ilikuwa ni kuleta watu wa Lamu County pamoja. Every time you get a chance to talk with the late Deputy Governor, utaona agenda yake ni moja. Na sometime unaweza kushangaa unamuona Rafael in the middle of 20 Bajunis. Na kama humjui that Rafael is a Kikuyu, huwezi kusema kama ni Mkikuyu vile anavomingle na watu, the way he was associate himself with all the tribes that lives in Lamu County.
Mimi nataka niseme hivi. Sisi wanasiasa mara nyingi tukipata nafasi kama hizi, tunapenda kuzitumia kwa maslahi yetu ya binafsi. But we had a long journey as a county government of Lamu with the late deputy governor. And the man who was leading us on that difficult journey, it was none other than the governor himself, Issa Abdalla Timami. We've been going through a lot of difficulties, but I am sure the family of the late deputy governor recognized that, and they know the effort that governor went out of his way to make sure that the family should not experience any stress taimu tulivokuwa na hii shida ya marehemu wetu. Ya mwisho, clergies, muendelee kutuombea. Na maombi makubwa tunataka Lamu County, wacha watu waungane Kenya mzima vile wanavyotaka kuungana. Sisi Lamu tunataka kuungana kama Lamu County people. And that was the dream of the late deputy governor. Na mimi na yeye, our last conversation tulivyokuwa na chat ya mwisho before agonjeke, aliniambia watermelon, you know they call me watermelon here, your excellency, but sio ile nyingine ya kutangatanga, hii ni original watermelon. Aliniambia, watermelon, we are young leaders, we have a future in leadership, but the only future and good future for our people, it will be determined on how we are going to bring our people together, on how we are going to call all the tribes which live in Lamu County, Lamu County people, and not call by ethnicity of the tribalism or the religious aspect. Kwa hayo mengi, najua tuko na safari ndefu, na watu wameongea wengi hapa kuhusu hiyo mapendekezo ya deputy. But I believe, vile governor aliweza kutuletea, Rafael, he will be in a better position to bring us, na kama alivyotuambia juzi, wacha achukue time yake, akae kwa makini, aomboleze, achukue muda wake ya kuomboleza, kisha atuletee ule mtu anaona anaweza fanya kazi naye. Na sisi kama bunge, ahadi yetu ni ile ile, bwana governor. I want to assure you on behalf of the Lamu County Assembly that we will always support the agenda za serikali yako, we will always support the development za serikali yako, and we will always support the dream of my beloved friend Rafael. Kwa hayo mengi, may his soul rest in eternal peace. Asanteni. Wacha nitambue ujio wa governor wa county ya Mombasa, His Excellency Abu Samad Sharif Nasir, ambaye ameingia sahihi. Your Excellency Abu Samad, well, you have just come in time. Let me wacha nikukaribishe wa mkuu wananchi na upate kutoa rambi rambi zako. Your Excellency, the Deputy President, ndugu gavana na watu wa Lamu, humsiba si msiba wa familia peke yake, wala si msiba wa watu wa Lamu peke yake, bali ni msiba wetu sote. Na pale ninapotoka mimi, mtu kutoka Lamu akiwa ako na kichwa inamuuma, ni lazima mtu wa Mombasa tutafute dawa. Mtu kutoka Garissa kama ako na mafua, ni lazima tutafute dawa. Mtu ikiwa anatoka Nyeri ameumia mguu, ni lazima Mombasa tutafute dawa, kwa sababu Mombasa ni chimbuko ama ni sehemu ambayo dini zote, rangi zote, kabila zote, hamna eneo jingine katika hii nchi ambayo watu wote wanaweza kuishi pamoja.
Kwa hivyo kwanza chukueni pole zangu mimi, na kisha muweze kupata pole kutoka kwa watu wa Mombasa. Mimi nakumbuka nikifika hapa mwisho, na mimi naomba tuendeleeni na ile amani. Wakati nilikuwa mbunge, muhula wangu nadhani ilikuwa ni wa kwanza, miguu yangu ikikanyaga katika maeneo ya Mbegetoni, tulikuwa tumebahatika kwa ubaya ya magaidi walikuwa wameweza kuingia na kujaribu kuleta ghasia katika maeneo haya yetu. Tukaweza kuombolezana na tukaweza kujaribu kutatua lile donda ambalo kwamba lilikuwa liko karibu kugawanya watu. Na sikufika hapa wakati ule kwa sababu ya jambo jingine. Nilifika hapa kwa sababu najua umoja wetu, bila ya kujali ya kwa wewe ni dini gani, wewe ni rangi gani, wewe ni kabila gani, bora wewe ni mwana pwani, mweka hazina, ni mtu unafanya biashara katika eneo la pwani, ni mtu ambaye umeweza kuzaa watoto wako hapa katika hii eneo ya pwani, ni mtu ambaye uko na makazi yako hapa katika pwani, wewe ni mpwani hapa. Sisi tunaamini ya kuwa tutaendesha mambo yetu bila ya ukabila wa aina yoyote. Na mimi ni kuendeleza tu kusema, unajua tukiongea kule Council of Governors, tukiongea katika majukwaa ya siasa, na tukisema ya kwa rasilimali ya pwani pia iweze kufaa wa pwani, hata hawa waungwana walioko hapa wao pia wanatumia maboti sa nyingine kwenda kutoka sehemu nyingine moja kwenda nyingine. Tukiongea katika Council of Governors na Commission for Revenue Allocation ya kwa hesabu ya pwani lazima iweze kuingilia na ile mambo ya maji na mambo ya blue economy, hatuzungumzi habari ya lugha ya ukabila, wala hatuzungumzi habari ya lugha ya jambo jingine lolote. Tunazungumza habari ya watu wetu. Tukizungumza ya kwa bandari, ni lazima iweze kuwafaa watu wa pwani. Leo hii Lamu kuna mpangilio ya kuwa port ya Lamu iweze kunawiri zaidi. Shimoni kule Kwale kuna port ambayo kwamba inajengwa. Mombasa tu kuna katika port kubwa zaidi Afrika nzima. Hatumaanishi ya kuwa tunataka awe lazima awe ni kabila hii ama rangi hii ama dini hii. Bora wewe ni mtu ambaye kwamba ni wa eneo la pwani. Naregelea tena na tena na tena na tena, kwa sababu kwa bahati mbaya, binadamu sisi tuko na tabia ya kusahau. Tuko na tabia ya kusahau, ndio maana Mwenyezi Mungu akatujalia tukawa na akili ile kalamu nyuma iko na raba. Kwa sababu saa zote tunasahau, tunaandika vingine, tunafuta. Na hata hawa ambao kwamba ni viongozi wa dini watakubaliana na sisi, ni jukumu letu kuweza kukumbushana. Na tutaendelea kukumbushana. Neno langu ambalo nimeanza nalo na ndili ambalo kwamba naendelea nalo, siasa zisiwe ambapo kwamba zitaweza kutugawanya sisi kwa misingi ya rangi, dini wala kabila. Maendeleo yaende katika maeneo yote, na tukiwa tunapigania, tunapigania watu wetu wote. Kila mmoja anastahiki na anastahili kuweza kupata rasilimali za pale alipo. Kwa hayo mengi, nichukue tena fursa kuomba familia kuwapatia pole. Na nilikuwa nikiwaelezea, nilikuja na dadangu alikuwa ni mgonjwa, nimemwona hospitali jana lakini ameweza kufika, tumekuja safari pamoja na yeye. Niombe msamaha ya kuwa nimekuja
kuchelewa lakini muhimu tumeweza kufika kuweza kupeana pole kwa familia na kwa watu wa Lamu. Asanteni sana. Kwa haraka upesi nimwalike pia seneta mtaule wa Lamu County Mheshimiwa Shakila. Mheshimiwa, kwa muda mchache upate kwa mkuu. Asante Mheshimiwa Governor. Ndugu zangu wa Lamu, hamjambo? Hamjambo tena kwechu? Mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa leo kuja kujumuika na familia na watu wa Mpeketoni kutoa rambirambi zetu na kuomboleza ndugu yetu mwenzetu Bwana Rafael Munyo ambaye alituacha. Leo tuko hapa kwa maombolezi, hatuko hapa kwa mambo mengi. Na tuko hapa kutoa pole kwa familia na wale wote watu wa Lamu ambao wamepatikana na msiba huu. Huu ni msiba wetu sote. Na pia Bwana Rafael alikuwa ni kiongozi aliyekuwa habagui wala hachagui. Anafanya kazi na mtu yoyote. Mimi mwenyewe tumewahi kuinteract mara kadhaa na sikumuona ubaya wake wowote. Ni mtu niliona tunaweza kufanya kazi popote na kwa njia yoyote. Kwa hivyo tuna masikitiko alituacha. Tunamwombea Mungu amfariji amweke pahala pema kule ameenda. Sisi Waislamu tunasema ni kwa Mungu tumetoka na kwake tutaregea. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Kwa hivyo sisi naomba familia yake Mama Stella na watoto wake na family, Mungu awape uvumilivu, awape imani ya kuweza kulea familia yako hata kama mzee ameenda, upate hiyo nguvu ya kulea family. Mimi nikimalizia, nimeshukuru sana, nimemwona Mheshimiwa Gashagwa yuko hapa. Nina ombi langu moja kwake. Mheshimiwa, tunafurahi sana sisi Lamu, usalama umeimarika. Tunashukuru Mungu. Lakini tunaomba kitu kimoja. Katika hizi roadblock, kuna majibwa. Ambao yale majibwa, kikwetu Kiislamu, ni makosa sana ukitegemewa na jibwa ama mzigo wako ufungulio unuswe na majibwa. Mheshimiwa Gashagwa, tuko tayari kuvurugwa sisi, tunakorogwa na maskari ndani na nje. Tuondosheni majibwa. Majibwa hatutaki kwa roadblock. Sisi Waislamu tunaomba mtuheshimu hata sisi dini yetu. Majibwa yaondoke, tufanyiwe search kwa njia yoyote, lakini hatutaki majibwa. Asanteni sana. Haya, tutulie tafadhali, tuko kwa mazishi. Tutulie. Your Excellency the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Your Excellency Abdul Somad Sharif Nasir, Governor of Mombasa, wabunge wote walioko hapa, wacha nitambue pia kuingia kwa Deputy Governor wa Kakamega, His Excellency Ayub Sabula. Tafadhali amka watu wakuone. Your Excellency, pia kuna viongozi wa zamani ambao wako hapa, and as the senior most politician in this county, itakuwa ni makosa kutowatambua. Kwanza kuna aliyekuwa mbunge wa Lamu East, Mheshimiwa Sharif. Tafadhali simama watu wakuone. Mheshimiwa Sharif. Vile vile kuna mbunge aliyekuwa mbunge la Lamu West, Mheshimiwa Ndegwa. Vile vile kuna aliyekuwa my first deputy governor, Mheshimiwa Eric Mugo. Vile vile pia kuna aliyekuwa governor kipindi kilichopita, Honorable Fahim Yasin Twa. Haya. Siasa haina uadui, sio? Haya. Leo na Your Excellency na Bishop na watu wa dini, mimi naomba msamaha kwa vile hotuba zimekuwa ndefu. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno.
manake kwa muda mwingi nimekuwa nikizungumzia kuhusu deputy governor wangu. Leo ni siku ya huzuni na maombolezi. Mimi nimekosa rafiki, nimekosa advisor, nimekosa mwandani na nimekosa msaidizi mkubwa. Lakini hayo yote ni mambo ya Mungu. Na nimesikia vile watu viongozi walivyoongea kuhusu uteuzi wa deputy governor, na niwaambie mimi sina haraka. Hata kabla sijamzika rafiki yangu, mimi sitaki kusikia maneno ya kumchagua huyu ama yule. Wacha mwanzo tumlazi, alafu tuangalie hiyo maneno. Hata kuna wengine wananiletea message kuniambia kisheria una siku 14 lazima uchague, na mimi niwaambie ile ni advisory ya Supreme Court, si sheria. Kwa hivyo I will take my time, niangalie yule mtu atafaa kutumikia watu wa Lamu nimchague. Na nimesema wakati wa maombolezi si wakati wa siasa, na mimi nataka ku lead by example. Na sisi leo sote, na mimi muda wangu nimempatia governor mwenzangu na pia mheshimiwa Shakila, na sitataka kuvunja amri ya bishop hapa, alitueleza kuwa tuwe wafupi wa maneno. Kwa hivyo kwa niaba yangu, kwa niaba ya bibi yangu ambayo yuko hapa na familia yangu, kwa niaba ya serikali ya kaunti ya Lamu, na kwa niaba ya wananchi wote wa Lamu ambao mimi nina mandate yao, tunatoa pole za dhati kwa familia ya marehemu Rafael Munywa, kwa mkewe Bistela, kwa babake marehemu mzee Ndungu, kwa babake Stella mzee Tayo, na wale marafiki na majirani na jamii yote kwa kuondokewa na mwenzetu rafiki yetu. Lakini niwaambie tu kuna mambo mawili ambayo tutafanya. Kwanza, barabara ambayo itaenda paka nyumbani kwake tutaita Rafael Munywa Road. Na pili, kwa muda wa siku 6-7 hivi tutakuwa tunafungua ward mpya katika hospitali ya Mpeketoni. Na jana shemegi yake marehemu bwana Davis Tayo aliomba tuite kwa jina la marehemu, na nimwambie hiyo tutafanya, na wakati ukifika tutaalika familia waje kujiunga na sisi tukifungua rasmi wodi ile kwa jina la marehemu. Kwa hivyo sasa nilisema nitakuwa mfupi wa maneno, na sisi sote tuna hamu ya kumsikia naibu wa rais mheshimiwa maarufu anaitwa Rigiji, na tumeambiwa yeye ni mtu wa kusema kweli. Kwa hivyo nataka tusimame tumpigie makofi tukimkaribisha aje kututubia. Makamu wa rais, karibu. Asante sana, tafadhali tuketi. Familia ya marehemu naibu wa gavana Rafael Munywa wakiongozwa na Stella na watoto wako Jesse na Joseph, baba wetu askofu wa diocese ya Malindi na kanisa, mheshimiwa gavana wetu na mke wako Isa Timami, gavana wa Mombasa, manaibu wa gavana wale wote wamefika hapa, mheshimiwa senator, women rep, member of parliament, na wale waheshimiwa wote wamefika, ikiweko speaker na members of county assembly, marafiki, watu wa Mpeketoni, hamjambo. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata mimi nimefika hapa kuja kumsindikisha huyu ndugu wetu naibu wa gavana wa Lamu Rafael, na kuja kuambia familia na watu wa Lamu pole. Huyu naibu wa gavana amekuwa kiongozi shupafu.
kumsaidia gavana kuongoza kaunti hii, na sana sana mambo ya kuleta watu pamoja. Kwa hivyo, Stella and your children, we want to say pole. Tumekuja kupanguza nyinyi machozi, kwa sababu hiyo ndio mila na desturi ya sisi wa Afrika. Na pia tumekuja kutoa heshima za mwisho kwa huyu ndugu wetu. Governor, I want to say pole for you losing your very able deputy who was close to you, ambaye amekuwa akikusaidia kwa kazi. Watu ya Mpeketoni na watu ya kaunti ya Lamu, tunataka tuseme pole kwa kumpoteza huyu kiongozi. Sisi zote tumekuja kujumuika na nyinyi, tukisema pole na tukitakia nyinyi mkuwe na nguvu ya kukubali yale Mwenyezi Mungu ametenda. Na sisi tunasemanga ya Mungu tunaifuata vile iko, hatuwezi uliza Mwenyezi Mungu swali. So for the people of Lamu County, as we bury your deputy governor, we want to say we are together with you in prayers. Na vile governor amesema, atachukua muda wake, atafute kiongozi ambaye atakuja kumsaidia kuendesha county hii na pia kuweka watu pamoja. Kwa hivyo sisi hatutaki tulete mambo mingi, hiyo ndio imetulete. Na tunataka tuseme tumepata nafasi nzuri, na my deputy governors, thank you very much for coming to escort your brother. That is what a good family does. Family stays together. Kwa familia my deputy governors pia tunasema poleni. Mimi nikiuzia tu kidogo ni kwamba hii county ya Lamu ni county ya maana sana, kwa sababu iko na nafasi kubwa sana katika uchumi wetu, hasa uchumi samawati. Hapa ndio tuko na the second port, na tuko na a lot of resource katika bahari. Na hii kaunti ya Lamu ni kaunti ya kila mtu. Kwa hivyo sisi tukipata amani hapa, na gavana na senator ni mshukuru kwa kuweka watu pamoja. Sisi zote ni wa Kenya, tuunganishe watu wetu, waongee lugha moja, wapendane, wafanye kazi pamoja, ndio maendeleo yetu iweze kuenea na tuweze kushughulikia hali ya maisha ya watu wetu. So governor and your team, I want to encourage you to continue building cohesion, putting people together so that watu waishi kwa amani. Tumekuwa na challenges ya kiusalama, ambaye pale katika ikulu ya rais, rais wetu William Ruto, nikiwa pale tukiwa na yetu liwalika hao viongozi wote, governor, senator, women rep, the two members of parliament, all members of the county assembly, na maofisa wetu wa usalama, tukakuwa na kikao cha faraga mambo ya usalama katika county hii. Na mimi nafurahi sana ya kwamba tulipofanya huo mkutano tumekuwa na hali ya amani katika county hii ya Lamu, na tunataka tuendelee namna hiyo. Maofisa wetu wa usalama, county commissioner and your team, plus ile multi agency team ambayo iko katika hii county, mimi nataka kutolea nyinyi kofia kwa kazi nzuri sana ambayo mnafanya ya kuweka amani na kupambana na magaidi. Na mheshimiwa Shakira, usijali, unajua sasa hao maofisa wa usalama tuwapatie nafasi wafanye kazi yao. Unajua sasa kila kazi iko na binu yake. Si ndio? The crimes in Lamu are complicated. We are talking of terrorism and banditry. Tunaongea mambo ya explosives. Those sniffer dogs unalamika juu yake. Ndio iko na utaalamu katika dunia nzima ya kunusa na kujua. Na uzuri ya hiyo umbwa uwezi pea hongo. Si ndio? Uwezi pea hongo. So hata sisi pahali rais ako, pahali mimi niko, hizo zinatumika. It is the only method so far in the world to detect explosives so that they are not a danger to society. So hapo mtuvumilie kidogo. Si ndio? Mungetaka officers wetu wapewe nafasi wafanye kazi yao? Yeah, tunataka maofisa wetu wapatie nafasi. Kwa sababu hii kazi ni ngumu. Anything to do with the crime of terror sio kitu rahisi.
na ndio tumeweka kambi ya jeshi hapa, tumeweka maofisa ya kila aina. Serikali inatumia pesa mingi sana katika kaunti ya Lamu because of the threat of terrorism. So dadangu, just allow us for now. Tukiendelea mbele, labda kutapatikana binu zingine ya kudetect explosives. Kwa hivyo ni hiyo tu, kwa sababu ni vile mambo iko. You know, sasa una deal na hali vile hii. Sasa hakuna njia ingine. Because tukituma binadamu pale watahongwa. Sindio? Tena binadamu ana ile mapua ya kunusa explosives. Anajua mambo ya ugali, mambo ya chapati, mambo ya kaimati. Kimwambia anuse explosives ama madawa ya kulevya, hawezi. Mungu amepea hiyo kipawa, hizo maumbwa zetu. Sasa tutakaa nazo tu vile ziko. Niseme mambo ya barabara, seneta umeongea ukiwa na ukali sana. Usikasirike ndugu yangu, mambo imekuwa ngumu. Uchumi tulipata umesoroteka. Tunauda pole pole. Rais anang'ang'ana pole pole. Tukipata kidogo tunaendelea. Tukipata kidogo. In the fullness of time, itakuja kufanyika. So, tutulie kidogo, tutaweza kufanya. Ile ya mashule nasema ni ya masope, hiyo ile CDF. Iko pesa mingi sana siku hizi. Na huyu Stella na kuwa. The allocation of the national government CDF imeongezwa to a very large extent. So that it is a really tough amount. Progressively, we should be able to address that problem. Iwe ingeze kuhishi. Mambo ya stima, pia, tunaendelea, polepole. Yana deni wa Ulamu East. Hapo kwa kapteni, tujua na mambo ya sola. Na hizi mirandi itaendelea vile inapangwa polepole. Kwa hivyo mimi niseme, nimeshukuru sana watu ya Mpeketoni. Adwanyo baito mwego huko? Mwego huko? Muikare huko na thayo niguo. Na muikaranie wega na adwa yake. Na governor ni alitwara wega ithiti guo. Muikare mwendanite, muikare mukiaranagiria na mwendane. Kahinda ni dinginya njoke twarie cia muci niguo. Niguo. Tukuria tongoria ituothe twendane. Tondu adumeda ine niguo ngai endaga kei twendane kei tuikare tukiaranagiria kei tuikare tukiroraga rucio rwitu na nikio ndamwirire maundu manyu matingihitana na riria kurari na thira ni muronire hatuera tuoire na nikwega na mimi nasihi watu wote waendelee kuishi kwa amani na wote wapendane. Hapa Lamu ndio kwetu kwa kila mtu. Hakuna mtu wako na boma ingine. All those who are here, this is your home. Let's live with everybody, irrespective of this or that community. We are one people, one country. It is good for us to live in unity and peace and harmony, because that is what we must do all the time. Askofu, tumeshukuru sana. Nataka kwa diamba hawa wanasiasa wote ni kuombe msamaha. Wameongea mambo mingi na ingine wakapeleka juu sana. Kinao najua hii wanasiasa wakiona watu wamekaa na waona hii microphone, sijui what happens kwa kichwa. Sasa na pia ni watu wetu. Tutakaa nao vile wa? Si ndio? We just stay with them the way they are. Bishop, I want to apologize on their behalf that they have taken too long and probably even raised issues outside what we had come to do. But that's the nature of our leaders. We live with them the way they are, because that's their job. Hawa kazi yao ni kuongea. Na wanalipwa mshahara. Sasa wakipata wananchi na microphone, lazima wafanye nini? Waongee. Sasa tutakaa na hao vile tu wako, kwa sababu hatuna njia nyingine. That is the way to live with them. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Lakini nataka on behalf of the president and the government to assure the people of Lamu, mambo ya usalama tumeweka kibao mbele. Na hatuwezi kubali hata siku moja kulegeza kamba hata dakika moja. Lazima wananchi wa Lamu walindwe kwa hali na mali.
na ndio serikali imeweka rasilimali mingi sana hapa na maofisa wengi sana hapa kuhakikisha ya kwamba watu wa Lamu wanapata amani na kila mtu anapata nafasi kufanya kazi yake na kila mtu anaishi bila wasiwasi. That is a commitment that we give as an administration. The president, myself, and the rest of us in government are committed to make sure that the people of Lamu County live in peace and there is security for everybody. Ndio kila mtu aweze kufanya kazi yake. Tukipata nafasi, tutakuja kujenga makanisa, tutakuja kujenga msikiti, will be coming so that watu ya Lamu pia tutembee pamoja. Tumekubaliana? Kwa hivyo yangu ni hayo tu, ni kushukuru wale wote wamefika, kumuaga huyu ndugu wetu, Mama Stella, pole, we are there for you. If there is anything, governor is here. Governor, take care of this lady and the family, their young children. Musiwaachilie kama county. Because bwanake alikuwa anafanya kazi kwa county. Itakuwa si kitu nzuri kama hao watoto watakuja kuumia. Let us take care of those young children. Because hiyo ni kitu ya muhimu sana. Na kwa hayo mengi, Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante sana, Your Excellency the Deputy President, na wote ambao wameweza kuzungumza. Naomba tusimame sote sasa. Tutaweza kupata wimbo. Tunapojitayarisha kuletewa neno na Askofu wa Anglican Church Diocese of Malindi, wimbo kumtegemea Mwokozi. Jina langu mimi ni Venerable Canon Philip Muiga Mbuthia, Archdeacon wa Anglican Church Diocese of Nairobi, nikiwa pale Pumwani Archdeacon Lee, Nairobi. Mzaliwa wa hapa Mpeketoni. Asante sana, Deputy President, for the good message that you have brought, the message of peace and the message of unity. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe tukiwa tumesimama tu.
Mwenyezi Mungu tukushukuru sana kwa sababu ya nafasi hii ya kipekee ambayo umetupatia ili tuweze kusikia neno lako. Tuomba tunapoketi ili tulitafakari neno lako, upende kunena nasi Mungu, upende kufariji mioyo yetu, na kwa neno lako hili utupe kutafakari yajayo. Kwa jina la Yesu mwokozi wetu tuomba, amen. Niombe kwa unyenyekevu tukae tafadhali. Naitwa Askofu Daktari Ruben Shukuru wa Katite. Nimeokoka na mpenda Yesu kama Bwana na mwokozi wa maisha yangu, na nipende kumshukuru Mungu sana siku ya leo kwa ajili ya kutukusanya hapa ili tuweze kusindikiza mwili wa mpendwa wetu naibu gavana wa kaunti hii ya Lamu. Na nipende kipekee sana kuleta rambirambi zangu kwa mama Stella pamoja na gavana wa kaunti hii kwa kuondokewa na kiungo muhimu sana katika maisha yenu. Lakini pia nilete salamu za rambirambi kwa wakazi wote wa kaunti ya Lamu kwa kuondokewa na kiongozi mliye mwenzi na kumpenda sana. Naibu Rais, nipende pia kushukuru sana kwa sababu ya wewe kuwa mtu wa watu, mtu wa kupenda kulia na watu, mtu wa kupenda kutoa mashauri yaliyo mema kwa wananchi wa Kenya. Pamoja na kuwa najua umechokozwa sana mara kwa mara viongozi mbalimbali kukushurutisha ili kwamba ukaweze kuongea kinyume na kile unachokiamini, lakini kitu kimoja nimejua na wewe ni kwamba hata uchokozwe namna gani, wewe umekuwa mtu wa kusema watu waungane, watu waishi pamoja kwa furaha na amani. Na hili ni jambo linalotufurahisha kama wananchi na ni jambo linalomfurahisha Mungu sana. Kwa hivyo tukuombee hekima ya Mungu kipekee kwamba hawa viongozi wenzio wanaposimama na kuchokoza huku na kule, wewe uendelee kusimama imara kuongea yaliyo ya kweli na kuendelea kumsaidia rais kama ulivyo mwito wako katika kutimiza malengo mliokuwa nayo wakati mlipochukua hatamu ya uongozi. Na viongozi wa kisiasa, jameni, ni washauri ya kwamba mnaposimama mbele yetu, jamani, mpende pia kuwa watu wa kuongea ukweli, kwa sababu cheche za maneno mnazozitoa kwa wananchi wanaposikia, wao huzichukua vile zilivyo. Baada ya hapa ninyi ukutana mkanywa chai mkacheka pamoja, lakini huwa mmetuachia mashaka kama wananchi. Kwa hivyo niwaombe sana kwa unyenyekevu wakati mnapoongea mbele ya watu namna hii, kama Senator Kate alivyosema, mpende kuongea ukweli ili kwamba msiongee maneno yakagawanya watu, wakapenda huyu wakachukia huyu, wakapigana kwa misingi ya kuwa mimi na support fulani na kwa sababu ameambiwa hivi siwezi nikashikana na mwingine. Hizi siasa za kugawanya wananchi wale waliowapatia kazi, jamani, mngeziweka kando ili muwe viunganishi. Mchukue mfano mzuri wa naibu rais wa kupenda kuunganisha wananchi wote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kwa ufupi na kwa haraka sana kuleta neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Ayubu mlango wa 14. Nizungumze kuhusu mambo matano yatakayofanyika kwako siku utakapokufa. 5 things that will happen to you on the day you will die. Sasa kwanza mgeukie jirani, muangalie vizuri, mwambie kilichompata Rafael na wewe kinakungojea. Mwambie tu, maana hakuna mtu atakayeepuka hiki. Huu ndio kweli wa mambo, kilichompata Rafael chatungojea sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi wa kitabu cha Ayubu mlango wa 14 ameanza kwa kusema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa taabu. Haya, kuna mtu hajazaliwa na mwanamke hapa? Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja wetu alizaliwa na mwanamke. Naamini pia ya kwamba kila mmoja wetu aliyeko hapa, tajiri na maskini, viongozi na sisi tunaongozwa, sote kwa njia moja ama nyingine tuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la Mungu limesema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo pia zimejaa taabu. Ayubu anapoongea maneno haya haongei habari za roho, anaongea habari za mwili wa mwanadamu. Maana roho inapoumbwa, roho imeumbwa kuishi milele, lakini mwili kuna wakati utaondoka, aidha uende jehanamu ama uende makao ya milele mbinguni. Ayubu anazungumzia mwili wa mwanadamu, ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anatukumbusha ya kwamba maisha yake ni mafupi sana. Unapokuwa kijana na unapokuwa na nguvu na afya zako mwilini, saa zingine inaonekana kana kwamba utaishi milele na milele. Lakini nikukumbushe mchana wa leo ya kwamba sivyo. Kadri miaka inavyoendelea kusonga, polepole unaanza kuelewa ya kwamba jana si leo na siku moja tutaiondokea dunia. Kwangu mimi pia inaonekana ya kwamba kila wakati ninapoamka, badala ya kuongeza siku, ni siku ninapunguza. Na nikupe ukweli mchungu mchana wa leo, mwanadamu hana siku ya kwa, hana hesabu ya kuongeza. Hesabu ya mwanadamu ni ya kuondoa tu. Kila unapoamka, kila unapoishi na unapofikia siku yako ya kuzaliwa, huwa ni siku ya furaha mno. Wakati watu wanachinja na kula, keki utengenezwa na watu wakaimbiwa happy birthday to you. Lakini sijui kama huwa unaelewa kilichofanyika katika maisha yako. Neno moja ni kueleweshe kwamba siku ya kuzaliwa kwako unapoikumbuka, ni vyema pia ukumbuke ya kwamba kuna mwaka mmoja umepunguza wa maisha yako duniani. Na ndiyo maana Ayubu anatukumbusha ya kwamba siku zetu sio nyingi. Daudi katika Zaburi tuliyosomewa ametukumbusha pia ya kwamba siku za mwanadamu kuishi hapa duniani sio nyingi. Siku zake ni miaka 70 na akiwa na nguvu 80 peke yake. Sasa naomba tena muulize jirani. Jirani, umefikisha miaka mingapi? Halafu chukua miaka ya jirani aliyokuambia, punguza toa katika miaka 80. Mwambie jirani, umebakisha hii miaka, ishi kwa utaratibu. Kwa kila mtu anayeishi hapa duniani, hata ujapopewa nafasi ya kuishi miaka 100 ama zaidi, kitu kimoja uelewe ya kwamba siku moja utaiondokea dunia. Kuna watu mamilioni ambao wamekufa wakiwa wadogo, wengine wameuawa katika matumbo ya mama zao kwa njia ya uavyaji wa mimba, hawakuwahi kuiona dunia wala kupumua hewa ya hii dunia. Wengine wamejiua, wengine wameuawa kwa njia ya ugaidi, wengine wamekufa kwa njia ya ugonjwa kama ndugu yetu Rafael alivyokufa. Wapendwa, niwaambie hivi ya kwamba kifo kinakuja kwa umri wowote. Na ni kweli ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Nikuulize hili swali. Unaona wewe utaishi kwa miaka mingapi zaidi kuanzia leo? Mungu peke yake ndiye anaweza kulijibu swali hili. Kwa sababu peke yake, mstari wa 5 wa kitabu hiki cha Ayubu anasema, peke yake
ametupangia siku zetu. Peke yake anajua siku, anajua miezi na anajua miaka ambayo mimi na wewe tutaishi, maana vimo mikononi mwake. Amewekea kila mmoja mpaka ambao huwezi ukauvuka. Mungu akisema mpaka wako umefika, lazima utashuka na kuweza kuiacha dunia. Baada ya kuyasema haya, niwape mambo haya matano kwa haraka sana ili tuweze kuelekea maziarani. Mambo matano yatakayofanyika kwako wakati utakapokufa. Jambo la kwanza, on the day that you die, your soul and body will be separated. Siku utakayokufa, mwili wako na roho yako vitatenganishwa. Upende usipende, mwili wako na roho yako vitatenganishwa siku utakapokufa. Na hautakuwa na uwezo wa kukataa vitu hivi viwili vitengane siku itakapofika. Kuna bwana mmoja tajiri sana kule Marekani, kule Uingereza, alikuwa anaitwa Bob Hope. Bob Hope alisoma na akapata shahada ile ya juu zaidi. Malkia Elizabeth aliweza kumtunuku na tunu kubwa zaidi ya jumuiya ya British Commonwealth. John F. Kennedy, rais wa Marekani, alimpatia huyu bwana zawadi ama tunu ya rais mara tano wakati alipokuwa hai hapa duniani. Bob Hope alikuwa na utajiri mwingi wa kupita kiasi. Angeenda kwa madaktari wale tajika zaidi duniani. Lakini siku ya kufa ilipofika, pamoja na mali zote alizokuwa nazo, pamoja na madaktari wote ambao wangeweza kumtibu na kumuuguza, Bob Hope aliondokea dunia. Mwili wake na roho yake viliweza kutenganishwa. Mpendwa, nikukumbushe leo ya kwamba hautakuwa na uwezo wa kukizuia kifo kitakapokufikia. Haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani, haijalishi wewe una uwezo wa kima gani, wakati Mungu akisema roho yako itenganishwe na mwili wako, lazima vitafanyika. Kitu cha kwanza kitakachokufanikia siku ya kufa kwako, roho na mwili wako vitatenganishwa. Lakini jambo la pili, siku utakapokufa, mali zote ulizonazo hapa duniani zitafika mwisho. On the day that you die, all your earthly relations, all your earthly wealth will come to an end. Yale mahusiano yote ambayo umekuwa nayo hapa duniani yatafikia mwisho. Ndiyo maana natamani niseme hivi ya kwamba uwe na wepesi wa kuelewa, pamoja na mahusiano makubwa ulionayo, pamoja na tajriba ulionayo, siku utakapokufa vyote hivi vitafika mwisho. Tajiri mmoja anaelezewa katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 23 kuendelea kwamba alipoiondokea dunia aliweza kuacha utajiri wote na vyote alivyokuwa navyo hapa ulimwenguni. Na kule alipofika akamwona Abraham na akamwomba Abraham angalau apewe nafasi ya kurudi duniani ili aje awashauri ndugu zake waweze kuacha tabia mbaya, wasiende mahali pabaya alipokuwa amefikia. Lakini akaambiwa mahusiano kati yako wewe na dunia yameisha. Hakuna vile utaweza kurudi tena ulimwenguni. Na ndiyo hivyo ilivyo hata leo. Leo hii tutasimama tuomboleze, maana ndugu yetu Rafael amelala pale. Tutazunguka jeneza lake, tutalia pale kwa kaburi lake. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hatutaishi kumuona tena Rafael. Hatutaishi
kuwa na yeye tena hapa duniani. Jambo jema ni kwamba kuna uhakika ya kwamba Rafael alikuwa ameyapeana maisha yake kwa Yesu, na ya kwamba kuna tumaini la kumuona tena siku ya mwisho. Jambo la tatu litakalo kufanyikia, on the day that you die, all your possessions will be stripped from you. Tajiri wako wote, mali zako zote ulizonazo, zitachukuliwa na wengine. Enyi wa mama na wasichana warembo mliopo, uzuri ulionao, thamani ulionayo, siku utakapokufa, vile vyote vya urembo ulivyokuwa navyo vitachukuliwa na watu wengine. Wanaume na wavulana mliopo, mkumbuke hili ya kwamba vile vyote ambavyo ulijiwekea thamani, vyote vitachukuliwa na watu wengine. Mali zote, fedha zote, mashamba yote ulionayo, magari, kila kitu ulichonacho, the very day you die, itatafutiwa na mtu mwingine. And it has been very evident, hata hapa pia, watu kumshurutisha gavana, huyu ameondoka sasa chukua huyu, huyu ameondoka chukua fulani, una siku hizi za kuchukua mwingine ili achukue nafasi yake. Huu ndio ukweli wa mambo. Siku utakapoondoka, vile vyote unavyoringanavyo pia navyo vitachukuliwa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, on the day that you die, all your earthly plans will come to an end. Mipango yote ulionayo ya hapa duniani itafika mwisho. Bila shaka Rafael alikuwa na mipango mikubwa sana. Labda aliketi na gavana wakapanga vile ambavyo wanatamani kuiendesha kaunti hii. Leo hii Rafael amekufa, mipango mingine ikiwa haijatimia. Wewe pia huenda una mipango mingi ambayo umejipangia. Kuna mambo mengi umepanga, unatamani ukaone yakifanyika. Lakini siku utakapokufa, ambayo hujui ni siku gani, mipango hii yote uliyojipangia itaisha. Jambo la tano na la mwisho, on the day that you die, all hope of salvation will end for you. Matumaini yote ya wewe kukombolewa wakati utakapokufa yataisha. Kama kuna wakati mzuri wa kukombolewa, ni wakati huu ukiwa hai, ni wakati huu ukiwa bado unasikia, ni wakati huu ukiwa bado unatembea. Huu ndio wakati wa kutafuta kukombolewa. Huu ndio wakati wa kutafuta kufanya mahusiano yako na Mungu yakawa vizuri. Wengine wetu inanishangaza, tunabidii kutafuta kuharibu mahusiano. Hata mahali penye amani, tunabidii kutafuta kuivuruga amani. Halafu sisi tukatafute mahali pa kukimbia tujifiche, tukiacha wengine wakipata shida. Siku utakapokufa, mipango yako yote ya kutamani angalau usamehewe, angalau ukombolewe, pia itaisha. Ninapomaliza, kumbuka hili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa taabu. Daudi alipolijua hili, akaandika katika Zaburi ya 90, akasema ya kwamba, "Ee Bwana, nifundishe basi kuzihesabu siku zangu, ili nijipatie moyo wa hekima." Mpendo, unahitaji moyo wa hekima. Maana ni kweli siku moja na wewe pia utaiondokea dunia. Maisha unayoishi leo huenda hayana matumaini sana ya wewe kurithi ufalme ambao Mungu ametuandalia. Tuishi tukikumbuka duniani hapa tupo kwa muda tu. Muda wetu kiisha, pamoja na maringo yote tulionayo, pamoja na uzuri wote tulionao, pamoja na vyote tulivyojilimbikizia, siku ni moja tutaiondokea hii dunia. Taifa letu, kaunti yetu, mara nyingi tunashindwa kuelewa vitu vile vinavyofanyika
Viongozi wengine mmesimama mkilalamika kuhusu hali ya utendaji kazi uliopo na ufisadi uliopo. Na haya yote yanatendeka kwa sababu gani? Kwa sababu ya watu kutoelewa kwamba nafanya haya yote kisha siku moja nitaiondokea dunia. Naomba nimalize kwa kuifanya hii hesabu. Na nisaidieni tufanye hii hesabu pamoja. Ambapo mgeukie tu jirani. Mgeukie tu jirani. Na ninamaanisha ufanye hili. Sione haya kumwambia akileta shida tuko nafanya fujo, uone hapa ataonyeshwa kitu. Muulize jirani, umesikia huu ujumbe. Sasa muulize tena, miaka tumeambiwa ni 80. Muulize jirani, wewe una mingapi? Msaidie tu kuelewa. Maana unajua kuna watu wanaishi pasipo kujipanga. Msaidie kuelewa. Haya, amekwambia na mingapi eh? Haya. Toa hiyo alionayo kwa miaka 80. Halafu mwambie hii ndiyo baki yako. Ishi kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuishi kwa hekima na kuishi kwa amani na watu wote. Unajua haina haja na haina maana wakati sisi sote ni wa Kenya, lakini kila siku tunalumbana na vitu vidogo vidogo sana. Kugawanyana kwa misingi ya kikabila, kugawanyana kwa misingi ya wale wako navyo na wale hawana, kugawanyana kwa misingi ya tajriba. Yani haya ni mambo yasiyokuwa na maana. Maana siku moja haya yote tutayaondokea. Wewe utasifiwa kwa lipi siku utakapoondoka? Je, utasifiwa kwa sababu ya kuwaunganisha watu, ama utasifiwa kwa sababu ya wewe kugawanya watu kwa misingi mbalimbali? Unajua hata matatizo tunayopitia saa zingine ni vitu tunavielewa vizuri. Yani wewe ndio ulikuwa sababu ya tatizo, umejichukua umejiweka kando watu wapitie shida, na wewe moyoni unajua hii ni kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Mungu atusaidie. Tuelewe ya kwamba tuna muda mchache hapa duniani. Mungu peke yake ndiye anayeelewa ni siku ngapi, ni miezi mingapi, ni miaka mingapi mimi na wewe tumesalia nayo hapa ulimwenguni. Mkubali Yesu mchana wa leo ili apate kukuosha kutokana na dhambi zako, na damu ya Yesu iweze kukufikisha pale mahali pema penye wema. Dini ni nzuri, na mwenye ameshika dini vizuri ni mtu ambaye hana matatizo na watu wengine. Wenye shida ni wale wanashika dini kimzaha mzaha. Simgeukie jirani, mwambie shika dini yako vizuri. Tamani tu kuishi na watu wengine vizuri. Kama ni Mkristo, ushike Ukristo vizuri. Kama ni Muislamu, kuwa Muislamu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi ni Mkristo lakini ukitajwa wezi, wewe ni wa kwanza. Mimi ni Muislamu lakini ukitajwa jambo fulani baya, umo ndani. Muulize jirani, vina maana hivyo? Haya, mshike mkono, simame naye jirani. Simama tu kwa miguu yako miwili. Mimi nimemaliza. Na miaka michache hivi ipitavyo, asipotokea Bwana tutapita vi. Bwana nifanye, osha dhambi, osha dhambi zangu, nikubali sisi.
Hili ndilo ombi langu kwako mchana wa leo, kwamba Mungu akufanye tayari ili siku itakapofika ya wewe kuiondokea dunia ukaweze kuenda mahali pema penye wema. Kujitengenezea mahali pema ni wakati ukiwa hai. Usipoyatenda mema ukiwa hai, ujue unajiharibia wewe mwenyewe, maana utayakuta kule mbele. Namisha kichwa chako ili tukaweze kuomba. Na kama uko hapa ungependa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako leo, tutaomba na wewe kwa imani pale pale ulipo tu. Neema ya Mungu ikufikie leo ili uyatengeneze maisha, wakati na wewe ukiondoka ukaweze kufika mahali pema penye wema. Na uko pale unasema mimi nataka kukubali wokovu. Nyosha tu mkono wako na tutaomba na wewe pale pale tu ulipo. Asante kwa mikono hiyo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umenena kwamba siku tutakapokufa kuna mambo matano yatakayotendeka. Kuna mtu ameusikia ujumbe na ameupokea. Niombe kipekee akaweze Bwana kuwa mmoja wa wale watakaojiandalia wema siku zinazokuja, kwamba watakapoiondokea dunia na wao wakafikie mahali pema kwenye wema. Asante kwa neno lako hili, ulibariki katika mioyo yetu. Neno lako hili litupe neema ya kutafuta uso wako siku zote. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu twaomba. Amen. Asante sana Baba Askofu Ruben. Tuendelee kusimama, ni wakati wetu wa kutoa sadaka zetu za faraja. Kama tulivyotangaza, tunapotoa sadaka tunasimama na familia. Tunatoa sadaka ili tuweze kufariji familia. Katika kutoa kwetu, give the best, tunapoenda kuimba wimbo huu, itakuwa ni muda mfupi tu, wimbo mmoja unatosha. Toka pale ulipo, keti, nyanyuka, uje mbele, weke sadaka ya kwako. Wale ambao wangetamani kutumia simu tunapoendelea kutoa, niwasomee paybill ambayo itatumika. Tafadhali, nimeombwa nisome paybill. Naona wengine wanachukua simu. Kama wanachukua simu, chukua simu tu, enda pale kwa app ya M-Pesa. Nikuongoze tu muda mchache, tunaweza anza kutoa sadaka zetu napoendelea kusoma hili. Unaweza endelea kutoa sadaka tu tunapoenda kusoma hili. Naona mshachukua simu, enda kwa lipa na M-Pesa by paybill 24/7 account number 894155 account number 894155. Ukibonyeza itakuitisha amount eka unavyotaka. Mungu akubariki. Basi kama neno la Mungu limetujia, kila mtu anahitaji Mungu. Tuna haja na Mungu. Kila mtu yeyote yule tunahitaji kuwa na Mungu. Nina haja nawe kila saa, ili Mungu awe nasi kila wakati. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe kanami, na maonjo haya hayaumi. Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa.
mwezeshe mwokozi na kujia Yesu ajana we sana cha maombi ndio sehemu ambayo tumebakisha peke yake. Tulitamani kumaliza ibada hii saa 7 hapa ndio tuweze kuelekea nyumbani. Naomba tuketi kwa ajili ya maombi. Wale ambao nitawaita muweze kuomba, tafadhali ombea kile ambacho nitakuwa nimeku request. Pray for what you'll be requested to pray for. Na naomba nimuite Bishop Lawrence Kariuki uweze kuomba kwa ajili ya familia. Familia hii ni kubwa mno, hatutawaomba mnyanyuke, ila mnaweza simama pale mlipo, wale members wa family tafadhali. Familia katika upana wake, nyanyukeni tu Askofu Lawrence anapotuombea. Tunaomba kwa sababu ya familia hii. Baba na Mungu wetu, tuwapenda kukushukuru kwa sababu wewe ni mwema Mungu wetu. Familia hii tunaikabidhi mikononi mwako, ewe Bwana, tukiomba ya kwamba Mungu mtakatifu ukawe pamoja na dada yetu Stera, pamoja na Jesse, pamoja na Joseph. Bwana, mikononi mwako tunawaweka, ukawalinde na ukawaongoze, ewe Bwana. Familia ya mzee Tayo, Bwana ukawabarikie na ukawafariji, ewe Bwana. Santi kwa sababu ya familia ya mzee Solomon Ndongo, wote tuomba faraja zako Mungu wetu zikawe pamoja na wao. Bwana uwabarikie, Bwana uwaongoze, uwatembelee nyakati ambapo watajisikia hawana nguvu. Na tunapoondoka Bwana na kwenda kulaza mwili huu, ukawafariji na ukawainue, ewe Bwana. Na ni kwa Yesu Kristo mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana, Bwana asikie maombi yetu. Tunaenda kuombea County Government of Lamu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ni vizuri kutambua kwamba gavana pamoja na viongozi wote wa County ya Lamu wameweza kupoteza mmoja wao, assembly pamoja na kila mfanyikazi katika County ya Lamu. Naomba tuweze kusimama tu tukiongozwa na Mheshimiwa gavana ili Bishop Danson Kamau aweze kutuweka mikononi mwa Mungu. Naomba Pastor Rosemary, Deputy Governor Kiambu, uweze kuja, ndivyo utaomba baada ya hapo. Basi wacha tuombe. Baba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwema kila saa. Na hata wakati huu kwa ajili ya county ya Lamu, naomba kwa ajili ya governor na uongozi wote wa county hii, wakati ambapo tumeondokewa na deputy governor wetu, ambapo Bwana utawapatia mwelekeo, Mungu utawaongoza, Mungu utawafariji, na kila kitu Bwana kikakae sawa, maana wewe ukuwa enzini kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hivyo tunawaweka mikononi mwako tukiamini kwamba utawasaidia, utasaidia governor na uongozi wake, na mambo yote yatakuwa sawa. Tukupa utukufu na tusema asante kwa sababu wewe huwezi kutuacha. Kwa jina la Yesu ninaomba na hata kushukuru. Amen. Tunaweza keti, viongozi wetu wa county, asanteni sana. Pastor Rosemary, Deputy Governor Kiambu, anaombea national government na country yetu ya Kenya. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hautasimama ama simama basi, naona utakusimama, simama uweze kuombewa. Wale viongozi wote wa national government, simameni tafadhali. I'm not pastor, I'm a lay reader in our ACK church. Let us pray. Dear Heavenly Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we humble ourselves before your presence this afternoon.
We want to thank you for giving all of us an opportunity to be in this funeral service. We also want to thank you for the chance that you gave our brother, His Excellency Munywa, to be in government. Thank you because he was able to lead with in fear of your name and with integrity. And this was a good example of what good leadership can do in the service of the people. He led as an example of what unity can do between a governor and a deputy. Now we want to thank you for our nation, Kenya, because so far, Lord, you have continued to protect us. You've continued to give us peace. Now we want to bring before your presence our His Excellency, the President and the Deputy. We want to thank you, Lord, that so far you've been their Ebenezer. We want to pray for unity between the two of them. And most of all, Jehovah God, we want to pray for long life for each one of them, that Jehovah God, you'll give them good and long life, full of good health and in peace, O Jehovah God. We want to pray especially for the Deputy President who is here with us. Thank you for giving him this opportunity to grace this occasion. We want to pray for good health for him. We want to pray for his family, and we want to pray that you continue to give him wisdom, understanding, and knowledge that can only come from you as he continues to serve in this position of Deputy President. Thank you, Jehovah God, for all the leaders who are here today. Thank you that you gave us journey masses as we traveled from the different corners of this nation. That, Jehovah God, you may speak to us the way you've spoken to us. How we pray that now, even as we end this service, you will take care of each one of us as we travel back. Continue to give us peace in this nation and continue to help all the leaders to lead with integrity and in love. For we pray in Jesus' name. Amen. Asante sana, Mchungaji Mlei.